wakati mwingine tuaweza kuja tufanye uinjilisti wa nje, lakini wakati huo pengine Mungu anataka tuimarishane. Ni pamoja na hasa mkiimarishana na mkono mmoja mkiwa nje mkiwavuta kuingia. Na wakati huo tunaimarishana wenyewe. Bwana tubariki sana. Yote kwa yote. Amen. Mungu atubariki sana. Kama yupo kondoo ambaye Mungu amemkusudia, atamleta kwa njia yote ile. Mungu ana njia ya kufanya hivyo. Anamsogeza, anamsogeza, kisha anafikia hapo. Wakati Elieza anaenda kumtafuta bibi harusi wa Isaka, hakukuwa na mtu mahali pale, alitua. Akapigisha ngamia magoti pale, naye akapiga magoti akiwa mtoni. Akawa naomba maombi kwa ajili ya kumtafuta bibi harusi wa Isaka. Na maombi ya Ibrahimu yalikuwa mbele zake. Alikuwa amemwambia malaika atakutangulia. Mungu atatuma malaika kutangulie. Na sisi tunaamini malaika yule aliyekuwa anamtafuta Rebeka yuko hapa. Kumtafuta Rebeka kwenye mji wa Kirando, popote alipo. Maombi ya yule mzee Eliezeri, wakati anaomba, roho wa Bwana aliyachukua na akayasambaza kwenye mji wa Mesopotamia. Yakaenea yakiwa roho, yanatafuta mtu mwenye sifa zile sawasawa na maombi ya Elezeri. Na Mungu akamtafuta huyo binti mwenye sifa hizo. Na wakati anamaliza kuomba, binti huyo anashuka vile viporomoko vya kinjia kwenda kuchota maji. Na akafanya alivyokuwa ametega mtego wake wa maombi, na yule binti akatimiza yote. Na akamkazia macho. Na akasema, wewe ni binti wa nani? Akajitambulisha. Akaangalia kwenye orodha yake ukoo wa Ibrahimu, akakuta ni mwenyewe. Na mambo yakaenda. Kwa hiyo sisi tumekuja tu hapa tukiamini malaika ametangulia. Tutajaribu kuenda vile Bwana anatuongoza, alafu yeye ndiye anajua Rebeka yuko wapi. Na yeye ndiye atamleta. Mungu nawabariki sana. Mnampenda. Amina. Na wakati mmoja nabii alikwenda kuvua samaki. Nabii wakati amechukua ndoana yake na kuitupia kwenye maji, anasubiri ivute. Ndipo kabla hajavuta, akashangaa nyuki huyo anakuja, anavuma bi. Kavringika pale mara kwenye maji tap. Yule nyuki akajitahidi apige ili atoke kwenye maji, ndipo akajiloweka zaidi. Na ndipo nguvu alikuwa na mwanzo akiwa na nguvu sana, zi akaanza kulemewa, maana ameloa sasa. Mabawa hayawezi kuachia tena, yamenata kutokana na maji. Hakuwa na njia ya kujitoa kwa sababu ni maji. Naye ni mdudu mdogo sana. Hawezi kuogelea, hawezi kujiachia kauke. Hakukuwa na njia. Bwana Yesu atujalie sana. Na siku hiyo ilikuwa sio angavu, ilikuwa ni siku ya utusitusi na jua halijawaka. Kwa hiyo na ikaonekana nyuki anaangamia kabisa. Kabisa. Ndipo haikupita muda, nabii amechukuliwa usikivu kuona nyuki huyo ameshasahau na kuvua. Anaenda kuangalia hivi, mara hali ya hewa ikaanza kujirekebisha juu. Mara jua likaangaza. Lilivoangaza, mbele yake kulikuwa na jani liko linaelea nalo. Upepo ukalisogeza karibu na nyuki. One, Mungu huwa anazungumza kupitia maumbile. Kwa vitu vidogo, na Bwana sana anapenda kuchunguza vitu vidogo vidogo, maana Mungu anapatikana kwa vitu vidogo. Hilo jani likasogea karibu na yule nyuki. Na yule nyuki akaliona jani. Akawa anatafuta njia ya kutoka alipo apande kwenye ile jani. Nalo jani likasogea kabisa mpaka alikaenda kumgusa. Mara akatua, akawa amefanikiwa kukanyaga pale juu ya jani, na jua likang'aa, na yule nyuki akakauka na akaluka vuu. Nabii alilia kama mtoto mdogo. Sasa nimeona kile Mungu anafanya. Nami naomba jioni ya leo Mungu atume jani fulani kwa nyuki yeyote aliyegandamana na maji
na dhambi za dunia. Na Mungu, huenda mkutano huu ni jani linasogea, ili upate kupandia hapo na jua la kale likuangaze, ndipo utoke kwenye tabu na shida, kisha uluke uende nyumbani. Mungu nakubariki sana dada ndugu yeyote yule. Naamini mmetoka mahali mbalimbali, sehemu zote, kokote mlikotoka, na muda wenu mliochukua, Mungu nawabariki. Haitakuwa bure, hamjapoteza biashara zenu wala muda wenu. Nabii anasema kila muda utakaochukua kwa ajili ya Bwana, Mungu atakulipa. Si bure. Hujakaa hapa tu kupoteza muda, uko kwa kusudi zuri mno na la thamani, ni kwa ajili ya Bwana. Mara nyingi tumekutana au tumekaa kwenye mikutano labda isiyo na maana, mikutano ya siasa, ya semina ya kilimo, ya semina sio ya kitu gani, mmoja wa kina mama, mmoja wa kina baba, nayo yangekuwa tu ni mambo ya dunia hii. Lakini mkutano wetu huu ni kwa ajili ya nafsi zetu, hatima ya nafsi zetu. Mwisho wa safari yetu utakapokoma duniani, kuna maisha baada ya safari hii. Kuna maisha baada ya hii. Mungu nawabariki kwa wingi. Mnampenda. Tuko hatimaye Kirando. Mungu nawabariki. Wazo letu lokuwa tuko nalo, naona Mungu analitimiza. Amina. La sivyo Mungu asingeruhusu kuja sisi hapa na kutufanikisha. Ametufanikisha kwa sababu kuna kusudi nyuma ya jambo hili. Tusimame tusome maandiko. Na bado tunasalimiana, ni siku ya kwanza. Na wakati mwingine ndio siku ya kwanza watu wakuzoee na unawazoea, ndipo unawajua ukoje na wanakujua ukoje, ndipo mkishafahamiana mambo yanakwenda vizuri. Kwa bado tunafahamiana. Mungu awabariki sana. Mnanifahamu na mimi nawafahamu. Kila mhubiri ana namna fulani Mungu amempa. Na kila mhubiri ana radha yake. Hivyo ndivyo Mungu amefanya. Amen. Kwa hiyo ndio maana Mungu akaweka huduma tano hizi kwa namna mbalimbali ziweze kuleta kitu fulani. Na katika huduma tano hizo hizo na huduma mbalimbali, Mungu ameziwekea kila huduma na kiwango fulani kwa ajili ya kumsaidia bibi harusi. Waiona nyumba hiyo yoyote ile uweze kuiona hata hii. Haijajengwa na fundi mmoja. Fundi mmoja alijua kuweka tofali vizuri. Fundi mwingine akaweka dirisha. Anajua kuweka mbao na frame vizuri na milango. Fundi mwingine akapiga bati. Fundi wa plasta anahitajika apige plasta. Amina. Kama ni sakafu anataka kuweka nzuri, kuna fundi wa marumaru. Ataweka marumaru vizuri. Kwa nyumba moja inajengwa na mafundi mbalimbali. Amina. Ndivyo hii nyumba ya Mungu inavyojengwa. Ina huduma tano na kila huduma kwa kiwango Mungu ameipea kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sifa kwa Bwana. Tuinamishe vichwa vyetu na mioyo yetu tuombe. Haleluya. Ndipo mtu fulani angesema, mchungaji, ni Mungu naomba nikumbuke kwa mkutano huu. Niko na shida. Nami nimekuja hapa nikiwa na furushi ya shida. Nami sijua hata jinsi ya kuzitua kwa Kristo, lakini alisema nitwikeni fadha zenu zote. Yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Nami namjua kwa uwepo wake na nguvu zake. Na jinsi tunavyojisikia wadogo tunapojua tuko katika uwepo wa Mungu. Na vile ambavyo hatuwezi kujisogeza wenyewe wala kujimudu, inahitaji nguvu fulani na neema fulani kutoka mahali pa juu itusaidie. Naamini ndio tarajio ya kila mwaminio aliyekuja kwa mkutano huu kwamba Mungu atamtendea kitu fulani. Na ndio ombi langu mchana huu au jioni ya leo kwamba Mungu atamzungumzia kila mtu na kumshughulikia kwa kadri ya haja yake. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunajisikia wadogo mbele zako. Kama tu yule nyuki ambavyo asingejitoa kwenye maji, ilihitaji msaada fulani na njia fulani ambayo nyuki asingeweza mwenyewe, ilibidi ufanye maumbile kusogea ili aokolewe huyu nyuki. Kama ungemwazia nyuki mdogo maisha yake kuyaokoa, vipi mwanadamu aliye sura na mfano wako? Baba, sio jani linaloweza kutuokoa, ni uhai wa Mungu. Kuna jani kubwa kuliko jani la kawaida, na hilo jani toka mbinguni na kuja kufanyika mwanadamu.
Nasi kwa neema ya Mungu, nguvu ya Mungu yaweza kutuchukua na kutupandisha hapo. Tusaidie Bwana, ndipo tuweza kupata uzima wa milele na tukajisikia tuko huru. Mfanyie mtu fulani jioni ya leo jambo fulani ambaye ana haja moyoni. Wote waliokuja kwa mkutano na wenyeji wa mji huu ambao umewapa neema na kusudio uliowakusudia tangu kuwekwa misingi ya dunia kwamba wasikize jambo hili. Naomba ya kwamba utahuisha sauti hii kupitia vyombo hivi vidhaifu, utaifanya ipae iende moja kwa moja kwa mkusudiwa, haijarishi uko wapi. Utamleta, utamsogeza, utafanya sauti hii na nguvu ya Mungu nyuma yake kama kombeo ya Daudi na jiwe dogo la Daudi na nguvu ndogo za Daudi zotupa roho wa Bwana kadaka le jiwe na kulinyosha moja kwa moja hata kwenye lengo na kumwangusha Goliati. Utafanya hivyo Bwana kwa ujumbe nilonao jioni ya leo. Kumpata mtu fulani na kumuondoa shetani anayewazuru na kuwaweka huru watoto wako. Bariki neno lako tunaloenda kulisoma. Ubariki na wasikizi wote, ndipo sote tunajiweka kwenye mikono yako mtakatifu. Ututendee neema jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tuzungumzie kwa njia ajabu sana. Kiajabu na uonekane kiajabu. Ufanye maajabu. Wewe ni wa maajabu. Nguvu zako ni za ajabu na ulipo wewe ni ya maajabu yanatendeka. Tusaidie Mungu wa maajabu. Na ukatufanyie maajabu na sisi wenyewe tuwe ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tukiwa tumesimama kwa kuheshimu neno la Mungu, mchukue Biblia pamoja nami katika kitabu cha Isaya 53. Niko na ujumbe ni upendao sana jioni ya leo, naamini kila moja ataufurahia. Na wakati mwingine umeusikia sana sana, lakini cha ajabu ni kwa neno la Mungu halichoshi. Unataka kulisikia na kulisikia na kulisikia na kulisikia. Hajawahi kuchosha hata wakati mmoja. Hii ni Biblia ya kale, ile ile Ibrahimu alihubiri. Hii Musa alihubiri. Wazee wa imani walihubiri, mitume walihubiri. Amina, Paulo alihubiri na Branham ameihubiri. Ndipo leo ikawa tamu zaidi kuliko vizazi vyote. Amen. Fungueni pamoja nami Isaya 53 mstari wa kwanza na kuendelea. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwae machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wamkatao manyoya yake, nam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kudhulumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya, na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhia kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake
mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Toka vifungu hivyo tulivyovisoma, nami nina kichwa cha somo ambapo ukiangalia vifungu na kichwa cha somo ni kama vinaenda tofauti. Lakini Mungu asiye wa kawaida huleta mambo katika njia isiyo ya kawaida. Na somo langu, kichwa cha somo langu kutokana na kifungu hicho ni nani kama mama. Toka kwenye kifungu hicho ungewazia unapata ujumbe kama hivyo, kichwa cha somo kiwe nani kama mama. Na nimesoma tu mkono wa Bwana amefunua nani. Amen. Haleluya. Nani ni sadika ambaye tuleta na mkono wa Bwana amefunua nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri. Haleluya. Na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani na kadhalika na kadhalika. Tulimdhania amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alichubuliwa. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, akachubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mungu nawabariki sana. Nami nimepata wazo hilo ambayo tutakuwa nalo jioni ya leo kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya wanakirando, wapate kumwona Mungu katika njia za ajabu sana. Nani kama mama? Mama halisi. Nitamzungumzia mama halisi. Mama wa kweli. Amina. Nabii anatuelezea hivi katika ujumbe wa siku kuu ya mama. Mama ni mtu mashuhuri. Majua wa kwanza ambaye anakupenda katika maisha haya ni mama yako. Hakuna mtu anayeweza kukugusa, kwa maana wewe unaanza mimbani mwake, naye anakubeba chini ya moyo wake. Naye ndiye wa kwanza kukujua na wa kwanza kunini katika maisha haya kukushika. Halafu wakati unapozaliwa, mikono yake ndio moja ya kwanza kukugusa na kupangusa machozi kutoka machoni mwako. Ndiye wa kwanza kukugusa na kukupenda na kukutuliza katika maisha haya ni mama yako. Ndio mtumishi wa kwanza kwa maisha haya uliokuja duniani. Mtumishi ambaye Mungu amekutumia kutunze, wa kwanza kuliko wote ni mama. Kabla mwalimu wa shule hajakupata, mama alikupata. Kabla mwalimu wa Sunday school hajakupata kanisani, mama alikupata. Kabla mchungaji hajakupata, mama alikupata. Mama anastahili heshima zote. Nabii anasema akidumu vizuri kwenye ofisi yake ya umama atafanya yaliyo mazuri sana, wakati mwingine kupita hata aliye mimbarani. Mama kipenzi cha kweli kwa mtoto. Kiumbe chochote kinachozaliwa na chikona duniani kina mama fulani. Awe mwanadamu, awe mnyama, awe ndege, mama ni kitu muhimu sana kwa maisha yako ya hapa duniani. Wakati ukiwa bado uko mimbani mwake, tumboni, ndio mimba inatungwa ya kwako. Alikupenda hajakuona. Haleluya. Na aliishi vizuri kwa upendo, akijua amebeba mtu fulani wa Mungu. Amebeba mtumishi wa Bwana. Amepewa kibarua na Mungu. Amepewa jukumu na Mungu kulea mtu fulani atakayekuja kuwa kitu fulani, wa kiume au wa kike. Wote ni watumishi wa Bwana, na Mungu ana makusudi kukuleta kwa mama. Bwana Yesu atujalie sana, na ina sababu. Yote hiyo ina sababu. Mama ana wajibu kwa Mungu. Kuna hazina ambayo Mungu amempa mama na haipo kwa mwingine yeyote. Ni wajibu wa kulea. Huo wajibu wa kulea haupo kwa mwingine yeyote. Hiyo huduma Mungu amempa mama peke yake. Mama halisi ana huduma ya kulea. Wewe mwanaume ungepewa mtoto tu mnamo dakika moja mbili saa, amesha kusumbua na huko hoi. Lakini yeye hahangaiki naye, kwa sababu ni huduma yake, ni sehemu yake. Tangu tumboni anabeba. Wakati mwingine wewe unahitaji kula chakula fulani tumboni ambacho mama alikuwa hana wazo, hamu yako mle ndani inamletea mama shauku ya kupenda chakula fulani.
wakati kuna hutaji chakula aina fulani, mama ana chakula aina fulani ya chakula kwa kuwa wewe hukihitaji. Huhitaji vitunguu kwa anayesababisha harufu mbaya kwenye pua za mama, asikie vibaya vitunguu, anatapika. Hiyo shida yote hiyo ni wewe mwenyewe ndani, na mama anastahimili mambo yote hayo. Jina la Bwana barikiwe sana. Alipenda vitu ambavyo hakupenda hapo kwanza, na alichukia vitu ambavyo hakuvichukia hapo kwanza, ni kwa sababu wewe ndio unafanya jambo hilo. Huyo mama anastahili heshima zote, kwa kuwa ndio kipenzi chako kuliko wengine wote. Hakuna anayekupenda kuliko mama, haijalishi wanasema wanakupenda, mama ndio kipenzi chako namba moja. Nimeshuhudia hivyo, si mwanadamu tu, hata wadudu, hata wanyama, hata chochote kile. Nilikuwa na kuku wangu nyumbani, kuku ametotoa vifaranga vyake hivi majuzi. Nao wafanya biashara wakaja na gari lao pale kabla nyumbani kwetu. Nao wakaanza kupima ule ulezi, zamani ilikuwa ndio biashara kubwa huko vipani kwenda Mbeya. Na ulezi kwa umetapakaa pale chini kabisa ya matairi. Na kuku na vifaranga wanadonoa, na mama amepata chakula kuwalisha watoto wake. Anafurahia. Kumbe kuna hatari kwa pembeni yake. Ni hatari kama shetani alivyo hatari pembeni yako unapokuwa umezaliwa. Na ndipo angalia, mara gari kalia mlio, mama kasikia mlio akaondoka kidogo. Lakini mtoto haelewi, kwa sababu ni mtoto, kifaranga tu. Aliendelea kukaa kwa tairi, wengine wametoka mmoja kasalia. Wakati gari natembea ikapitia mtoto na ikakanyaga. Mama kasikia mtoto analia chini ya tairi. Yule mama jasiri, kuku aliruka na mabawa yake yote na nguvu kwenda kudonoa tairi. Akadonoa tairi akafa na mtoto wake. Nikasema wewe ni shujaa kweli kweli. Mama aweza kumfia mtoto wake. Jina la Bwana barikiwe sana. Zamani hizo za kale Marekani kulikuwa na mwindaji katili. Alitembea na Branham. Yeye aliua kila kitu kinachotembea mbele zake, kwa kuwa tu ana bunduki na ana maarifa kuliko wanyama. Naye alikuwa katili jinsi hiyo, na nabii alimkataza wakati huo, hakujali. Akamwambia Branham, wewe una moyo wa kuku, unaogopa tu. Mimi nakanyaga kila kitu, natwanga tu. Alikuwa anaweza kaua wanyama, kajaza gari mpaka wengine anawatupa, maana gari imejaa. Na baba akasema huo ni uharibifu. Mungu ametupa hivi vitoweo ni sawa, lakini sio uharibifu hivyo. Na unapouua mama wa mnyama na ameacha watoto, watoto hawa nao umewaua. Na baba akasema mimi nishaweka nadhiri kwa Mungu, sitaua mama wa watoto. Nitaua wanyama wazee, tena madume mara nyingi, au wazee ambao wameacha kuzaa, lakini sio mama aliye na watoto. Nabii alikuwa na huruma hiyo ndani yake. Haikuwa nabii kwa roho wa Mungu ndani ya nabii. Bas, yule mkatili aliendelea kufanya ukatili na kumwambia Branham, wewe ni mwoga, una moyo wa kuku. Baba akasema sawa. Siku moja huyo mkatili akatengeneza filimbi ya namna fulani ambayo akipiga inalia kama mnyama kurungu. Kuna mnyama anaitwa kurungu, ambapo leo huku labda tungesema kama swala. Na angelia, na hiyo filimbi ingeita kabisa kama mnyama mdogo anayevulia na mwita mama yake. Sasa wakati iko porini akita hivyo, amejificha nyuma kidogo ili mnyama asimuone, akipiga filimbi yake hiyo, mnyama akajua mtoto wake amenaswa. Naye huyo mnyama kaja ujasiri kabisa, anatafuta mtoto anapolia. Naye pofika mahali akamwona mhubiri amenyosha bunduki hivi, hakujali bunduki, akaenda mbele za bunduki kutafuta mtoto wake. Na yule mjamaa akainuka kabisa kulenga hivi, yule mnyama anamwendea, hata hakuogopa kwa sababu mtoto wake amenaswa mali fulani, na yuko tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya mtoto. Kumbe ni Mungu alikuwa na mhubiri yule mkatili kwamba wewe ni mama halisi ambaye yule anajitoa moyo wake na maisha yake kwa ajili ya mtoto. Naye mnyama hakuogopa binadamu, akawa naenda moja kwa moja kama vile wafahani. Yule jamaa alitupa bunduki akakimbia, akapiga magoti kwa Bwana, akasema niongoze kwa Bwana. Amina. Mungu anatujalia sana. Tunahitaji mama halisi waweza kufia watoto wao, ambao hawatatupa mtoto chooni, ambao hawataporomosha mimba, bali watapenda watoto wao. Yeah.
pia mtoto wake. Nabii anatuambia hivyo. Bwana atujalie sana. Mnampenda? Kwa kuna hazina ambayo Mungu ameweka kwa mama ambayo haipo kwa mwingine yoyote. Hiyo ni wajibu wa kulea. Kwa hiyo wajibu ulioweka kwa mama kwa kulea mtoto akisaidana baba ni wa kipekee kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mama, hivi ulijua mama yote ulipo? Wewe ni mtumishi wa Mungu na unalea huyo kiumbe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen. Wakati mwingine wengine hamjawazia hivyo. Lakini ujue unapolea hao viumbe ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wewe ndiye mwalimu namba moja. Kabla mwalimu yote hajampata, wewe ndiye wa kwanza kumpata. Unapaswa ufundishe herufi za kwanza za kumjua Mungu. Amina. Mtoto mdogo mwalimu wake wa kwanza ni mama. Haleluya. Leo nitakuonyesha thamani yako mama jioni ya leo. Uwa thamani kuliko unavyojiwazia. Wewe ni wa thamani sana sana sana. Nawe unawakilisha kanisa la Mungu aliye hai. Wewe ni mfano wa kanisa, ewe mama. Wewe ni mfano wa bibi harusi wa Yesu Kristo. Wewe ni mfano wa mtu wa mbinguni. Ambaye ni mfano pia kama wa Sara. Lakini wewe una kama ali hapo kuwakilisha kanisa. Haleluya. Tabia yako, mwenendo wako, kulea kwako na kila kitu. Mmejua mama kidumu katika kulea ataokolewa. Mungu atamfanya jambo fulani. Amen. Oh, haleluya, mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwa mama akisaidiana na baba, amepewa jukumu la kulea, ni jukumu la kipekee kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na hiyo ni hamu ya kila mzazi, baba na mama, lakini mama ana jukumu kubwa la kulea mtoto kuliko baba na kuliko mtu mwingine yote. Na ameambiwa hivyo, na akitimiza jukumu lake vizuri ya mama halisi kulea, ataokolewa bila shaka. Haleluya. Mama ni injili isiyoandikwa. Kuna injili zaandikwa ziko kwa Biblia, ziko nne, lakini mama ni injili ya tano. Lakini kwa kuanzia ndio injili ya kwanza ambayo tutakutana nayo kabla hajapata zile injili zaandikwa. Injili ya kwanza ambayo utapata duniani kabla hujapata zile za kusoma ni mama. Kwa mama ni injili. Jina la Bwana barikiwe sana. Unijua wewe mama ni injili ya Mungu. Haleluya. Mmezithamini zilizoandikwa, lakini ipo isiyoandikwa. Na ni injili halisi. Inatembea kwa miguu miwili. Imejaza shehena maziwa mawili. Nini? Ni maziwa mawili. Na Mungu anajiita yeye ni Jehova El Shaddai. Mungu ni El Shaddai. Na kama Mungu ni El Shaddai, haleluya. Elisha Kiebrania ni maziwa. Maziwa. Haleluya. Dai ni mbili. Kwa Mungu ni Mungu mwenye maziwa mawili, matiti mawili. Mungu upande ni mama, upande ni baba. Mungu ni yote katika yote na ndani ya yote. Akija na nafasi fulani anaitwa mama. Akija na nafasi fulani anaitwa baba. Yeye ni yote mbili. Haleluya. Najua hata Mungu alipomba Adamu, Adamu alikuwa vyote viwili. Adamu alikuwa baba, Adamu alikuwa mama. Ndipo Mungu akaona visikae pamoja hivyo, akamchomoa mama, akawatenganisha wakawa wawili, lakini mtu mmoja. Akaacha sehemu kubwa ibaki kwa mwanaume, sehemu ndogo kaifanya kuwa mama. Mama ni mdogo, mwenye kevu, mwenye haya, mwenye soni, mwenye aibu, hajapewa ujasiri kama mwanaume. Naye Mungu alichomoa sehemu yake ndogo, akaifanya kanisa. Kanisa yenye kevu, yenye haya, yenye kunyenyekea, ni mfano wa mama. Mungu ni baba, sehemu kubwa ya baba ikabaki mbinguni. Mama halisi.
wanga. Nani kama mama? Mungu anakuitia soda. Achana na mapenzi ya mke wangu. Hiyo ni kitu kingine. Mimi leo nazungumzia mapenzi ya mama. Mapenzi ya mama hulinganisha mapenzi ya baba ya mke wako. Ni vitu viwili tofauti. Leo niko kwa mama. Hakuna mtu kama mama. Ninapofikia mapenzi ya uzazi, hakuna mtu kama mama. Mama ni special. Mama ni nzuri. Hata una jina limetoka moja bado hulioni hilo. Mama ni nzuri. Hata uchepo ni chepoja. Haijalishi mama ni nzuri. Hata unatembea mguu moja ni mfupi, bado mama ni nzuri. Hakuna mtu kama mama. Kama moyoni mwako unamchukia mama, una kasoro, una shida mahali fulani. Nusura upewe roho yake. Alikuzaa kwa uchungu. Huko na kupenda. Na alikuwa wakati mwingine peke yake. Hakuna mtu mwingine angekomana, angepambana na hali ya utunga nayo ili mbana peke yake. Wakati mwingine alizalishwa na mkunga katili. Hata hivyo alikuleta duniani. Na akawa kwanza kukupa kata kifuani. Na akakuweka juu chini katikati ya maziwa yake mawili. Amen. Shehena mbili zimejaa vitamini kwa ajili yako. Amen. Na hizo shehena mbili leo ni agano la kale na agano jipya. Mungu ana maziwa mawili niliyokuambia. Ziwa moja ni nene kuliko ziwa jingine, lakini yote yako ni maziwa kukulisha wewe. Ulishawahi kuwazia mama kipenzi uliyeko hapo unanisikia kwamba katika maziwa yako kuna ziwa moja ni nene kuliko jingine? Nami sijui ikoje, mimi nakwambia tu kwa neno la Mungu. Ziwa la kushoto ni kubwa kuliko la kulia. Waweza kuingia mahali fulani pa ufichu, jikague uone kama umesahau. Utaona la kulia ni dogo, la kushoto ni kubwa. Nao agano la kale ni kubwa kuliko agano jipya. Maziwa mawili ya Mungu. Haleluya, Mungu ni El Shaddai. Ana maziwa ya kunyonyesha watoto mawili. Naye mtoto hunyonya ziwa hili hili hili, akishanyonya na geuza na nyonya na jingine. Haleluya. Na akishashiba na pewa, anapewa. Na kutubwa nasema wanakufundisha manesi. Na kutubwa nasema unaponyonyesha mtoto, usimwache tu alalogi, mweke hapa begani. Apewe, atoe, atoe ile. Nini hapa? Ile kesi. Ili ziwa likae vizuri. Kwa sababu wakati unakunywa, kwa nakunywa mambo mawengi, inavyoingia inaacha hewa katikati. Kwa hiyo unavyomweka hapa anabeba anatoa hewa. Amina. Naye Mungu anapotulisha neno lake kama kana gano jipya, na tunapokurudia, nabidi tukae mahali fulani tupeue. Na tunapobeba tutatoa kitu fulani kibaya ili tunenepe vizuri. Haleluya. Magonjwa yanatutoka, shida ya msomo yanatutoka. Jina la Bwana barikiwe sana. Na kitoto hata ni kirefu vipi na kinaumwa wakati fulani, naye mama chukue maziwa yaliyojaa na kukinyonyesha vizuri, baada ya muda kinapata nguvu na hali ya afya yake inashinda magonjwa, kwa maana kinapata afya tele. Baada ya miezi kadhaa kitoto hicho unasikia kimesha kuwa kikubwa na kimesha nenepa na kina pingili pingili. Na ukikichekesha unasikia kimeshiba. Kimeshiba. Tunahitaji wa Kristo waliokula vizuri, waliokunywa vizuri maziwa ya mama El Shaddai. Paka wanaweza kuwa na furaha muda wote, wanashangwa muda wote, hata kupata shida na mbefu wote, wananyonya maziwa pande zote mbili na wanakuwa na afya tele kushinda magonjwa yote. Tunahitaji watu wanaojua kunyonya vizuri. Nami nakumbuka hadithi moja, wakati moja ambapo mtu mmoja mkulima na mfugaji alifuga ng'ombe wake. Naye ng'ombe wake akazaa kitoto ndama kizuri, na yule ng'ombe alikuwa na maziwa yamesheheni vizuri.
Naye mkulima huyu alikuwa na uwezo, angemlisha mama ng'ombe vizuri kwa majani mazuri, naye angeweza kula vizuri ili atoe ziwa la maana. Na jirani yake alikuwa naye ana ng'ombe wa jinsi hiyo, lakini yeye kwa namna fulani kwa maskini hakumlisha ng'ombe wake vizuri, kwa maziwa hayakutosha kwa ndama wake. Ndipo ndama hao wawili waliozaliwa wakati mmoja, mmoja alikuwa amekonda na mwingine amenenepa. Shida ilikuwa ni mama hana maziwa ya kutosha. Naye huyu ndama aliyekuwa amenona vizuri na kunenepa vizuri, kama wafugaji na kama mchungaji utanielewa, huyu ndama ambaye amelishwa vizuri na yuko na afya tele, huwa hatulii, hurukaruka, anazunguka afisi, anazunguka nyumba, yuko kurukaruka, yuko vizuri muda wote, yuko vizuri muda wote. Kwa nini? Ameshiba, yuko na raha. Ukishiba unajisikia vizuri, ukae ukiwa umetulia. Lakini aliyekuwa na njaa kwa nguvu za kuruka hamna, na yuko nyoronyoro na mnyonge na dhaifu, na anatembea kama mgonjwa, na kikumbe ni uhafifu wa chakula. Walishe watu wa Mungu chakula cha vitamini ya neno la Mungu, na wapate afya za kiroho. Itakuwa ni kanisa changamfu, kanisa la njaa vitamini. Wako na muda wote na furaha na nyimbo na tenza rohoni na nyimbo na zaburi zikipita moyoni. Wako na amani na furaha muda wote kwa sababu wamelishwa vizuri. Lakini wapate wale ambao hawajalishwa chakula cha vitamini, nayo majani hayatoshi, Ufunuo hautoshi. Ndipo wako nyoronyoro kanisani, ni baridi ibadani, baridi kama kuna maiti vile. Wako ibadani hata amina haipo, hata haleluya haipo, kwa sababu hakuna chakula cha kutosha, kimekauka. Ni kanuni za imani na mafundisho ya masharti. La sivyo tu mhubiri akuhimize, semeni amina, ndio nasikia amina. Baada iliyopoa, chochote chenye uhai na nguvu huwa kinajongea, hakitulii, huwa kinatembea tembea, kina furaha furaha, jua kina uhai. Popote Yesu alitembea kulikuwa na makelele ya furaha. Maana kukiwa na wafu walifufuka, kukiwa na wagonjwa walipona, kukiwa wenye shida walitatua shida zao. Popote Yesu alipita, uhai ulipita. Haleluya. Kama uhai hamna, hakuna makelele. Mahali popote ambapo kina mama wana ujauzito wanajifungua, kuna makelele ya nini? Ya vigeregere. Ukisikia wanajifungua na wakunga na kina mama wako kimya, maiti. Maiti zinazaliwa. Lakini kama tu ni vitoto vichanga vinazaliwa, kuna uhai, utasikia kwa sababu kuna uhai. Kanisa leje uhai, siku ya Pentekoste walipiga kelele, wakapepesuka wakiwa na furaha, na Maria mama yake Yesu naye kanena kwa lugha naye akapepesuka, na pamoja na Petro wakasema, hawa ni walevi. Petro akasema, hapana, ni nguvu kutoka juu. Hawa sio walevi, bali ni ahadi ya Mungu ya Yoeli 2 ya kwamba siku za mwisho Mungu atawajaza wote wenye mwili roho wake, asema Bwana. Haleluya. Kelele za furaha. Tunahitaji kelele za furaha. Kelele za furaha zinakupa ujasiri. Ndio maana unaona jeshini maskari huimba nyimbo. Huimba nyimbo kuwatia nguvu, kuwapa ujasiri. Kanisa la Mungu aliye hai, kabla neno halijaja, ni nyimbo kwanza zilizojaa furaha na amani, zikupe ujasiri. Wakati sanduku la agano linapita, hapo zamani ilibidi Walawi wawe mbele waimbe nyimbo. Nyimbo zilitangulia, ndipo sanduku likafuata. Nyimbo zinatangulia kwa kuanzia ibadani, ndipo neno linafuata. Mungu hupenda kushangiliwa. Mungu hupenda kusifiwa. Mfalme yeyote hupenda raia wake wamsifie. Kwa maana mfalme ana sifa zote. Na Mungu ndiye mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Anastahili heshima zote, anastahili shangwe zote. Kama kuna watu wanahitaji wanapaswa kumtumikia Mungu kwa furaha na kwa shangwe, ni waamini waliookolewa.
Usiwe ibadani mnyonge. Usiumekaa na kansa zako unasikitika. Usiumekaa na vidonda vya tumbo unasikitika. Uko mbele za uwepo ambaye ni Mungu mponyaji. Mada umefika kwake, jaa furaha. Furaha zinafukuza mapepo. Furaha zinafukuza magonjwa. Furaha zinafukuza shida. Furaha zinabomoa ngome za shetani. Iza ilipozunguka kuta za Jeriko. Siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, ya tatu, ya nne, tano kimya, ya sita kimya, hakikufanyika chochote. Siku ya saba Yoshua akamwambia, sasa makuhani watangulie. Waimbe kwa jinsi, kwa tarumbeta. Nyimbo zitangulie. Wapige tarumbeta. Popo popo popo. Haleluya. Hao wajumbe wametangulia. Paulo ametangulia. Irenaeus ametangulia. St. Martin ametangulia. Koruma ametangulia. Ruth ametangulia. Weza ametangulia. Brana ametangulia. Watu wameshika hayo matarumbeta, wamepiga piga. Sasa ni muda wa wana wa Israeli ambao ni Israeli wa kiroho kupiga makelele. Huu ni wakati wa makelele. Piga makelele. Makelele ya shangwe. Kwa nini makuhani wametutangulia? Wale wajumbe saba wanapiga kelele kwa ujumbe waliohubiri, ni makelele wakipiga, ni nyimbo wakiimba, alafu sisi tunapiga makelele. Walipopiga makelele wakazunguka mara saba. Nini kilitendeka? Kelele ziliangusha kuta za Jeriko. Na Mungu aliwaambia pigeni makelele. Na walipopiga makelele kuta, Mungu akashuka kwenye makelele. Makelele yenye furaha, makelele yenye ushindi, afu kuta zikaanguka. Bila nyundo, bila bomu, bila chochote, bali kelele za waaminio zilimshusha Mungu, kisha Mungu akabomoa zile kuta. Ukipiga makelele, Mungu atashuka, atavunja vunja hiyo typhoid, atavunja vunja hiyo vidonda vya tumbo na kisukari chote na kila kitu ambacho kinakusumbua. Kwa nini? Una kelele za furaha. Hata nikwambia asubuhi ya leo, Paulo na Sila gerezani walipiga kelele, wakaimba huku wana minyororo mikononi na minyororo miguuni, lakini haijalishi wana shida gani, walipiga makelele, wakashangilia Mungu, na nguvu zikashuka, zikavunja vunja ile minyororo, zikafungua gereza. Makelele yanaleta ukombozi. Mungu hapendi mtu baridi ambaye yuko ibadani kama ameshewa mvua. Mungu aliumba kiumbe chake kimshangilie. Alipenda kiumbe chake kimchangamke, kimsifu, kimshangilie, kimwabudu, kiwe na furaha kwa sababu kiko mbele za mwezeshaji, mbele za mleta uhai. Mungu unabariki sana. Mwampenda. Popote Haruni aliingia hekaruni, alifungwa njuga miguuni, na ilibidi afundishwe jinsi ya kuzikanyaga ili ziwe zinaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Huka nazunguka kiti cha enzi na kiti cha rehema, huka nakanyaga hizo njuga. Kama wangesikia hizo njuga zimeacha kulia, walijua maiti. Ilibidi wamvute kwa kamba. Umeshaona? Kwa kukiwa kimya, ibada ni kimya, ni baridi, ni maiti. Tunahitaji uhai utembee mioyoni, watu wapate ufufuo. Si kuchochewa, bali uhai halisi. Uhai halisi. Ungewazia mtu ana uzima milele afa ametulia. Aliye na uzima milele ana furaha. Ungewazia mfungwa akuachiwa gerezani na asifurahi. Asa uko huru, na alikuwa ananyongwa. Afa anambia uko huru, asema okay sawa. Ungejua kuna shida mali fulani. Akiambiwa uko huru, asa unasema uko huru. Yuko bado kwenye sero na ndani ya gereza anapiga makelele. Asa niko huru, niko huru, niko huru, anafurahi sana kwa sababu ameambiwa yuko huru. Atakuwa na furaha na shangwe, na wote wanakuwa ni marafiki. Na maadui wote wanageukaga kuwa kama marafiki, kwa sababu hana shida na mtu. Uhuru umempa amani na furaha iliyopitiliza mpaka hajari maadui yake. Tukijaa furaha sana, hata hatutamjari shetani, kwa sababu shetani ni kitu kidogo sana. Hatutajari majina, mapepo na wachawi, kwa sababu hivyo vyote ni vidogo sana mbele za furaha ya uzima milele.
Nani kama mama? Toto mwenye afya huwa na furaha. Naye ndama huyu mwenye afya akirukaruka na kuzuka zizi na nyumba ya jirani na nyumba yao ya jirani akiwa na furaha muda wote. Toni toni toni. Anarukaruka. Sasa wakati anaenda akakuta kitoto hicho cha kingine hakina afya, kimezubaa, akakikanyaga kikaanguka. Kikashindwa hata kuinuka. Kukawa na kesi. Mbona ndama wako amepiga ndama wangu teka sana, wewe hulishi ndama wako? Lisha mama ndama na maziwa kutosha ili kitoto kiwe na afya. Shida hapo sio ndama wangu kupiga teke. Angekuwa naye na afya, wangeweza kupiga mateke kucheza. Wangecheza, huyu afanya hivi na huyu angeruka hivi. Sasa shida ni kwamba wakwako ni dhaifu. Chakula hamna. Tuko wakati wa msosi. Ujumbe huu ni msosi tosha. Neno la kweli la Mungu. Waweza kuhubiri kuanzia sasa ukakesha unahubiri na hujamaliza. Maziwa hayaishi. Tunakatiza tu ibada, lakini hii kitu Yesu alishawahi kuhubiri siku tatu. Mkutano wa kuhubiri bila kukata siku tatu. Akahubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akahubiri usiku kucha. Akahubiri asubuhi tena usiku kucha. Akahubiri mpaka siku ya tatu Petro anasema waachie watu. Vijiji vya jirani wakatafute chakula, na watafute pa kulala. Punguza mahubiri siku tatu bwana. Somo hili limekuwa refu sana. Punguza. Sisi masaa mawili tunalalamika. Shida ni nini? Hamna kitu. Kama mtoto hali, kuna kasoro. Dada una maziwa yamesheheni, afu kimpa mtoto hanyonyi. Ni mgonjwa. Una kitoto kiko na miaka miwili, ukikipa uji hakili wala chakula hakili, mpeleke hospitali. Watu leo hawapendi neno la Mungu, ni wagonjwa. Hawapendi ibada, ni wagonjwa. Ni nini kama ibada ya Mungu? Nini utalinganisha na ibada ya Mungu? Lakini ukaweka kwenye simu za smartphone na kwenye video na kwenye TV, wanaweza kakesha. Yenyewe hiyo wanakula, wanakesha. Lakini ukileta neno la Mungu, wagonjwa. Wagonjwa. Ugonjwa wa kiroho ni mbaya. Kama huli, huwezi kaishi. Nikuulize jioni ya leo. Ni wangapi walikula chakula jana, wanyoshe mikono? Okay. Tushushe. Ni wangapi walikunywa chai asubuhi leo, wanyoshe mikono? Okay. Ni wangapi wamekula chakula cha mchana? Na wangapi wanatarajia kula jioni? Okay, wote. Mnaona kula kulivyo muhimu? Kama huli, utakufa. Kukosa mlo siku moja, hutakufa, lakini utakuwa dhaifu. Siku ya pili unaanza pia ukakosa. Hutakufa, utakuwa mnyonge zaidi. Na siku ya tatu unaweza usile na wala usinywe. Usife, lakini utakuwa mnyonge zaidi. Paka kuinuka kasi. Siku ya nne utakuwa unabebwa. Kama hutapata chakula. Na mtu anakuchopolea simu chop, huwezi kufukuza, nguvu huna. Una siku nne hujala. Hutapambana na adui. Hutapambana na jambazi. Kwa kuwa nguvu huna, chakula hujapata siku nne. Siku ya tano hata sauti kutoka itakuwa ni shida. Hata kuinua mkono itakuwa ni shida. Hata kufumbua macho itakuwa ni shida. Siku ya tano bila kula. Siku ya sita kuna mawili. Eza utaondoka duniani. Ukistamili sana siku ya saba ni ya mwisho. Mwanadamu havuki siku saba. Hali hanywi, mwisho ni siku saba. Ameondoka. Kama mwili wa kawaida huu unahitaji chakula namna hiyo, vipi mwili wako wa kiroho? Hivi ulijua ndani yako kuna mtu mwingine ambaye ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu? Na Yesu akamwambia, hutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno tokalo katika kinywa cha Mungu. Huishi tu kwa chakula hiki cha kawaida basi, bali unahitaji kuishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Na kinywa cha Mungu ni nabii. Unapaswa uishi kwa neno lotoka kwa nabii. Jina la Bwana barikiwe sana. Nampenda. Mtu wa ndani anahitaji kusoma Biblia kila siku, kuomba kila siku, kuimba nyimbo za Mungu kila siku. Kila siku ndio chakula chake, ni neno la Mungu. Ukimkosesha kula ndio hizo kwa shako. Matumbo yanajaa, hayana chakula,
yanavimba kwa sababu chakula hamna. Na leo ni wangapo na kashoko kiroho? Ni wengi sana. Ukimpa neno la Mungu hataki. Naona napita kana kwamba hiyo haimuhusu. Kwa nini? Ndani mtoto anakufa. Yuko hoi. Tunahitaji watu ambao wanaweza kukaa na hamu ya kusikia neno la Mungu. Ndipo mtoto huyu mdogo hutegemea maziwa ya mama. Naye hukua akilishwa hayo maziwa yote mawili. Haleluya. Agano la kale na agano jipya mwaminio anashikwayo. Bwana atusaidie sana. Na mtoto anamtegemea mama asilimia zote. Mtoto mchanga. Mungu unawabariki sana. Mnampenda? Amen. Sikukuu ya mama, aya 32. Mama ndiye wa kwanza kuwa na mtoto. Naye ndiye anayehusika sana na yale mtoto huyo atakayokuwa. Inategemea jinsi mama huyo anavyomwanzishia mtoto huyo katika njia. Haleluya. Ambayo hana budi kuipita. Mama ndio mwandaaji wa njia ambayo mtoto atapita duniani. Haleluya. Mama akawa mlevi na anakunywa pombe na mtoto yuko tumboni na mtoto yuko mgongoni, watoto hao watakuwa walevi. Mama akiwa mzinzi na anabeba hao watoto, roho hiyo inawaingia, watakuwa wazinzi mbeleni. Watakuwa hawashikiki. Mama ndiye anayeanzisha njia mtoto. Baba akai sana na watoto, naye baba huamka asubuhi na kufanya shughuli za shamba na shughuli za biashara na shughuli za uvuvi, naye mama ndiye anashinda na watoto muda wote. Naye baba hupewa tu taarifa na mama ya kwamba mtoto saizi anacheka. Mtoto leo Paulo ametembea. Kumbe tu alisimama akafanya hivi kidogo huko, ameshikilia mkono wa mama, lakini mama hupeleka taarifa kwa baba. Naye baba ni usiku na mtoto ameshalala, na mama ndiye anampa taarifa kwamba saizi anatembea. Anatembea. Utakuja uone, utawahi siku moja, kama Jumapili utaenda kokote, utaona anavyotembea. Unapewa tu taarifa, hukai na watoto, mama anakaa na watoto muda wote. Kwa hiyo vile mama alivyo ndivyo familia yako ilivyo. Angalia yule unayemuoa tabia zake alivyo, ndivyo na tabia za watoto wako zitakavyokuwa. Kwa uchunga sana unayemuoa, kwa sababu anatengeneza kizazi chako. Vipi kama kimuoa kidosho mambo leo, na anavaa viponcho vya kisasa na viatu vya kisigilo kirefu, akitembea kila stepu anatingisha mwili wake wote, unategemea kulea watoto wako? Na anapaka rangi mikononi, hata osha vyombo na masufuria, kwa sababu rangi zitaondoka mikononi. Itabidi utafute yaya wa kulea watoto wako na kuosha vyombo. Nawe vipi unajisikiaje? Ulioa huyo binti au huyo mama kulelea watoto wako na kulea wewe, kisha unalelewa na yaya. Mama maji ya kunywa? We, Adelina, mletee baba maji. Mtoto mchafu. Hey, Adelina, msafisha mtoto. Wewe umama wako uko wapi? We, mpikie baba chakula. Wewe uko na simu ya smart. Sebule unaendea kubonyeza. Mletee baba. Hivyo ndivyo watu wameharibu ndoa zao. Lakini nahubiri habari za mama halisi. Nami ningekumbuka wakati nakuwa hao mama zetu halisi wa kale. Jinsi walijali watoto na jinsi walijali baba. Walihakikisha baba anapata chakula special, tofauti na chakula cha mtu mwingine pale nyumbani. Na kama amepika nyama kwenye sufuria kwenye chungu cha kale, mama angechagua nyama zilizo bora kwa ajili ya baba ili apate nguvu. Leo wanawachanganya na vitoto vidogo na vingine havijatoa hata kamasi, na baba anamvunja heshima. Baba anapaswa awe special. Mama wa cha Mungu watafanya hivyo. Tulipata mama wa kale waliojali. Nasi tungevunja mahindi zamani zile akishaiva, tungevunja mahindi kwenye msege umejaa, na angekuja nyumbani nasi tungejichomea mahindi, lakini muhindi wa mama, muhindi wa baba aliyechoma ni mama. Asingeruhusu mtoto yeyote achome muhindi wa baba, kwa sababu muhindi ule unapaswa uchomwe na kipenzi. Kipenzi cha baba. Ugeuze na uchomwe vizuri, usije ukaungulia. Leo akina mama wa jinsia wako wapi leo? Tulionao walio wengi siku hizi ni wa kwenye YouTube, wa kwenye mtandao, wamekuwa kimtandao, wako kimtandao na kisasa, wamefanyana kisasa kama smartphone zilivyo. Ni hatari. Tunaharibu kizazi chote. Ukiharibu mama, mama kiharibika, uti wa mgongo wa maisha umeharibika.
Nabii anasema mwanamke, mama ni uti wa mgongo wa familia. Unafahamu uti wa mgongo? Hii uti wa mgongo huu. Mimi nasimama hapa nategemea uti wa mgongo. Uti wa mgongo ukizorota viungo vyote vimepooza. Miguu itapooza, mikono itapooza kwa sababu uti wa mgongo ndio unabeba, unastahimili, ndio nguzo, ndio boriti kubwa. Ile ya katikati zile nyumba za kale za nyasi. Ule mwamba mkubwa ulioshika kila boriti ya nyumba, ule mwamba ndio uti wa mgongo. Sasa ndio anafananishwa na mama. Mama ndio ile nguzo au ile nini? Ule mwamba unaopita juu ya nyumba alafu boriti zote zinakita pale. Sasa huo umevunjika, hiyo nyumba iko na sura gani? Na kueleza mama jioni ya leo, mama kipenzi, ambaye unapaswa ugundue kwamba nyumba yote inakutegemea. Inapofikia umama wako, baba hugeuka kuwa mtoto ndani, kwa sababu wewe ndio mama yake. Na watoto wako huyo baba wote ni watoto wako, na wewe ndiye mlezi wa watu wote. Ukishafanya isivyo, nyumba yote umeshaiangusha. Badala ya kula chakula saa 12, saa 1, saa 2, wanakula saa 5 usiku. Uko bize na mambo mengine. Napo ndipo ka Paulo na Kadelina wameshalala zamani watoto, hawajala. Ndipo unajifanya kama kupilika kumsaidia kumpa baba chakula na watoto wake hawajala. Baba wa kweli anapaswa watoto wamekula kama hawajala na misili. Kwa sababu nahangaika huko naungua jua ili watoto wale. Baba ushughulikia familia nzima. Ana mzigo mkubwa baba. Ana jukumu kubwa sana la kulea kuanzia mama paka watoto. Na mama ana jukumu kwa watoto, kuhakikisha kile baba analeta watoto wake wanashiba. Mungu nawabariki sana. Ujumbe umekuja kurudisha familia kwenye mstari. Ujumbe umekuja kurudisha ndoa zikae sawa sawa. Kwenye ujumbe huu ndoa sahihi zinapatikana kwenye ujumbe huu. Zilizokaa ovyo ovyo hapa na pale, leo ujumbe unarudisha. Zile ambazo madhehebu yameshindwa kuweka sawa, ujumbe unaweka sawa. Unapaswa uwe mama halisi unayejali familia. Ukimjali mume wako pamoja na watoto wake. Jali watoto. Nipo kadogo asubuhi. Anatoka saa 11 kujiandaa kwenda shule. Naye bado ni kadogo mdogo sana. Ndipo mama amelala fofofo, tofauti na maandiko yalivyosema. Biblia inasema mama mwema huamka kabla usiku haujaisha, ili aandae chakula kwa ajili ya familia yake na hakikishe familia inakaa vizuri. Anawahi mapema kuweka mambo. Huyo ndio mama wa kweli kweli. Naye kadogo bahati mbaya alimpata mama asiye na mapenzi kwa watoto. Naye kadogo ameamka kujiandalia mwenyewe, daftari ziko wapi, hata ajui ziko wapi. Jana alivorudi shule sijui alitupia wapi. Na mama, daftari acha wewe nalala. Naye mtoto hajua afanye nini. Naye ndipo amevaa shati kola zimeingia. Maana hakuna mama mwenye mapenzi ambaye anamjali. Kadogo anajishughulikia mwenyewe kama mtu yatima aliyefiwa. Kuna familia zina bahati mbaya sana. Naye amevaa sweta amegeuzia kwa sababu hakuna mama anayejali. Meshaona? Nako kanaenda shuleni michilizi kwenye miguu, hakajaoga vizuri kwa sababu hakuna mama aliyeshughulikia. Na familia hiyo inakuwa maskini, inaenda vibaya. Na hali si nzuri. Na huyo mama ni bahati mbaya familia kupata mama kama huyo. Wako wangapi leo duniani? Wajisio waliotelekeza familia huku wako pale pale. Wako kujali vitu visivyo na maana, vyama vya kina mama, vyama vya kukopeshana kufanya nini, vikoba ndivyo wanavyofuatilia. Mama anajaa madeni, ni kosa. Hupaswi uwe mke wa mtu na una madeni mitaani. Wewe hukupaswa ujukumike na madeni. Anayepaswa kuwa kama na madeni na jukumu ni mwanaume, sio wewe. Umekaa nyumbani unashangaa mke wako anadaiwa 300,000. Wanataka wabebe kochi. Mama wenu ana madeni na mipango. Kila mara yuko na kundi la wanaume fulani wanapanga mipango. Na uko hapo. Alafu nashangaa yuko na vyama fulani ambavyo hata hujui. Ni dhambi. Mama usifanye hivyo. Kaa tulia msikize mme wako. Alipokuoa alitaka akutunze. Na ukae nyumbani mtunzie watoto. Kama hajapatika kuwa na kipato kikubwa sana, basi umuombe.
kama kuna shughuli fulani akuruhusu yeye, tena ile isiyo na changamoto za kuleta shida kwenye ndoa, akuruhusu kwamba waweza kufanya hivi tusaidiane maisha kama kwa mnapendana. Na akiona hiyo kazi inaleta inapunguza mapenzi nyumbani, yuko na haki kuikomesha kwamba hii hapana, kaa hapa ukaange mandazi na shughuli ndogo ndogo, unilelee watoto. Sio narudi nyumbani saa 2 mama hajarudi, alafu wewe ndio unaanza kuandaa watoto jioni na mama atakuja saa 5 za usiku hata ametoka kwa biashara. Komesha hiyo. Mwanamke hakupewa kumiliki pesa nyingi kuliko mwanaume, yeye hana roho hiyo, hakupewa kumiliki hivyo. Akimiliki zaidi ya mwanaume, hiyo hakuna ndoa. Usinichukie, niko hapa kwa mujibu wa neno la Mungu, najaribu nikuweke mahali pako. Hakuna mhubiri leo atakubia kuweke vizuri isipokuwa walio chini ya malaki 4. Watakwambia kaa mkao sawa sawa, huu mkao ndo mzuri. Kama baba ana kipato, kaa nyumbani ulee watoto. Unaonaje mwanaume? Umetoka umechoka na koti umeweka begani, na una misongo ya mawazo mbalimbali na hesabu hazijakaa vizuri ofisini, na unarudi nyumbani umechoka sana, afu unafika unakuta mama hayupo, yuko kwenye biashara za kisasa, amepanda mafuso ameenda Mbeya kuuza samaki. Mama ananing'inia kwenye mafuso, na ili aning'inie vizuri itabidi avae suruali, alafu kama ni mwamini anazungusha kitenge kwa nje, sio isionekane, bado ni suruali. Na Biblia inapiga marufuku mwanamke kuvaa nguo zimpasazo mwanaume. Hupasi kuvaa suruali, Biblia imelaani jambo hilo. Suruali ni ya mwanaume na Biblia imesema hivyo. Vipi mimi nikivaa sketi? Kabla hata hajasema ni aibu, polisi watanikamata, maana nitakuwa nimeshaingia ukichaa. Lakini leo wametuvalia suruali, watu wote wako kimya, wamefata mikia mbele za wanawake. Tulipaswa tupaze sauti kwanza, mwanamke acha kuvaa suruali, hizo ni nguo za wanaume. Leo jogoo kuku anaweza katushtaki mahakamani na katufunga wanaume. Jogoo anaweza kasema wakwenu wanawika, mimi wakwangu hawikaga, kiwika wanachinja. Mama kuku akiwika wanachinja. Leo wakwetu wanawika. Kina mama leo ndio wasemaji wa kuku kuliko wanaume. Anakusemesha mpaka wewe ndio unaona aibu, wakati mwanamke ndiye paswa awe na aibu mbele za mwanaume. Lakini leo wanawake wanakuwa na roho ya ujasiri ya kiume. Leo wametoka wamevuka mipaka kabisa, wamefika kutongoza wao. Asa kama nampenda mwambie. Ndivyo wanavyofundishwa. Hiyo ni roho ya shetani. Mwanamke hakupewa kutongoza, alipewa kutongozwa. Na hakupewa kuwa mnenaji mkuu. Mwanamke asili yake sio mnenaji. Mnenaji mkuu ni mwanaume. Ndio maana unamtongoza, nakupenda dada kipenzi. Nakupenda. Kama ni mapenzi ya Bwana, naomba uwe mke wangu na mama watoto wangu. Sijui kama umenikubali. Unasikia? Anavunja vidole kuonyesha amekubali. Yeye hawezi kusema ndio na mimi nakupenda. Atakuwa amewika. Na wakati mwingine anasema vipi? Atasema nakupa jipu. Nitakupa jipu. Subiri. Napigana kuchenga. Ah, nina mwingine. Nani? Basi naomba nitakupa jibu. Na unakaa na wiki moja mbili jibu halijaja. Sasa wewe vipi bwana? Naomba nipe jibu na wewe. Anajaribu kukuchenga chenga huko, amependa, hakupewa kuongea sana. Ndivyo mwanamke aliumbwa. Mwanamke ameumbwa, mwitikio wa hisia zake uko kwenye masikio. Ndio maana unapaswa umwambie wazi wazi, kama nampenda mwambie nakupenda mke wangu. Kama humwambiagi mke wako maneno, atakutana watu watamwambia maneno. Na yeye mitikio ya hisia iko kwenye nini? Masikio. Akishatongozwa atakubali, kwa sababu wewe hujawahi kumbembeleza nyumbani.
Na basi mafika mahali ambapo utamfanyia mke wako mapenzi mazuri nyumbani. Unamwambia mama nakupenda. Mke wangu nakupenda. Na leo ulivyovalia vizuri uko hivi najisikia ningepeleka salamu tena. Hakika hata nizopeleka hazijatosha sana vile unanitendea. Atajisikia vizuri. Mwanamke aliumbwa hivyo. Msifie. Msifie mke wako. Mweleze alivyo bora, mpishi mbora kuliko wote. Usianze kusema mama wena napika chakula sio hivi mnavyopika. Sasa huyo mama wenu ndio mke wako. Na hicho chakula anachokulisha kuliko mimi ni nani huyo? Msifie wa kwako. Hata kama havijaiva vizuri mwambie vimeiva. Msifie. Na ukiona hata ukimwelekeza kwa upendo haelewi, ingia jikoni. Mwambie leo nataka nikusaidie kupika, mke wangu umechoka sana. Alafu kumbe unamfundisha hata hajui. Sikia kila ataona chakula ni cha tofauti. Atagundua, mme wangu alifanya hivi, kumbe anapendaga hivi. Hivi ndivyo tunapaswa tuweze kuishi vizuri namna hiyo. Mitikio ya hisia ya mwanaume iko kwenye macho. Unaona tofauti zetu? Sisi hutazama kwa macho na tukasoma jambo na tabia ya kitu. Ni kwenye macho. Sisi sio kwenye masikio. Kwa hiyo kama unamtegea mke wako kwamba ngoja nifanye hivi ataelewa, hawaelewagi hiyo. Wao hawajapewa kuona waelewe mambo. Wao wamepewa kusikia, lazima tamke. Na basi lazima mwambie kwa sauti, kwa maneno, na kupenda, uko hivi, uko vizuri, uko namna hiyo. Ndio kwake itakolea. Lakini kuna mtendea vitendo vitendo wala hatajua unampenda. Hatumfanyie vitendo vitendo bado yeye hiyo haipo. Mwambie. Mwanamke yeye alipewa afanye vituko vituko alafu wewe usome alama za nyakati. Sio lazima akwambie vituko vituko tu vitakupitia yeye ni nini kinachoendelea. Vituko vituko alipewa hivyo. Bwana anawabariki sana. Nani kama mama? Mwanamke mwenye makelele ni janga. Wadada, nikiwaheshimu na wanawake mnaonisikia hapa Kirando, asili ya mwanaume hapendagi kelele. Na hiyo wengi hamjejua. Mimi mwaka huu utaweka hii dirisha, utanunua tu wewe mwanaume wewe, mshahara si unapeleka wapi? Mwanaume hapendagi hiyo. Na kwa kiburi hataweka kwa sababu haendeshwi. Mwanaume endeshwagi. Lakini mmekosa jambo hilo kulijua. Mwanaume hatakaa wala kulaumiwa. Hata amekosea jambo fulani humkosoi. Tafuta mtu mwingine wa kukosolea. Sasa nyinyi mlishapambana mkidhani mtamweza, ndio unakuta mambo ni mabaya kuliko mwanzo. Tena unavyokazana kumrekebisha ndio unavyoharibu zaidi. Usijaribu kurekebisha. Yeye harekebishwagi na mke wake, atarekebishwa na mtu mwingine. Tafuta rafiki yake. Kama ni mwaminio, tafuta mchungaji, umwambie vile anavyokutendea isivyo, afu mchungaji atafute hekima namna ya kumweleza huyo ndugu akae vizuri, wala asiseme mke wake ameniambia. Ndio utapata mambo yatakaa sawa sawa. Lakini ukisema pambane wewe, umepoteza. Mungu ndivyo ameweka maumbile yamekaa hivyo. Biblia inasema mwanamke mwenye makelele ni shida. Akasema afadhali nikae kwenye kona ya pembe ya dari ya nyumba. Mlishaona pembe ya dari ya nyumba hiyo? Hiyo hapo. Kona hiyo. Anasema afadhali mwanaume akae hapo, ashinde hapo kwenye pembe ambapo hata kuinua kichwa hawezi. Ni padogo kuliko nyumba pana ya mwanamke mwenye makelele. Biblia ikasema afadhali siku ya matonetone ya mvua kuanzia asubuhi mpaka saa 12 kuliko mwanamke mwenye makelele. Nafu yale manyunyu ya kuanzia asubuhi mpaka, hiyo ni Biblia ndio inasema. Siku ambayo ni mbaya, kila siku matope na manyunyu na hali ni mbaya, afadhali hiyo kuliko mwanamke mwenye makelele. Usimpigishe mume wako makelele. Usiu na mlaumu. Mwanaume hapendagi laumu. Ni sumu. Msifie. Mwambie we ni baba. Wajua na kutegemea.
nisha toka kwetu wendo wangu. Na hata asili yangu nitoka ubavuni. Kule walinilea tu kwa muda. Sasa nisha kuja kwetu. Baba na kutegemea. Wewe tu. Ukininyima hela yoyote sina kwingine kwa kutoa. Ni wewe tumeniua. Niko hapa kukulea watoto. Nikubebee mimba, nikulelee na watoto wako. Naomba tu nisaidie. Nenda kwa unyenyekevu na kwa hekima. Mheshimu kwa kiwango cha hali ya juu ndio mmeo. Sasa unaheshimu wengine na kuongea na wengine vizuri, mme wako unaongea naye ovyo ovyo. Umeharibu. Yaani baba wenu amenunua mabati ndio ameanza kazi jana tu. Kwa ukiniambia hivyo ni hiyo kunidharau kwamba mimi sio kitu. Na kwa jambo hilo utanifanya moyo ukunjame, kunjamane sana kwa sababu unanidharau. Na ogopa, wengi hamjajui, ogopa mwanaume akivunjika moyo kwa mke wake. Ogopa hilo jambo, ni janga lisilo la kawaida. Na hawa jamaa anaweza kukaa na jambo miaka 10 hata hujai kumjua. Ndivyo alivyoumbwa. Amekaa na jambo, yuko kimya. Alishakusoma, unavomletea chakula, unavomkaribisha. Mwanaume yuko hivyo. Uaga naona mwenendo unavofanya. Anasema Na hamwambii mtu. Hawa jamaa wanakufaga na vinyongo ndani. Ndio maana maisha yao hata sio marefu, wao wamejaza vitu. Mwanaume huwa anahitaji faraja kwa sababu ana mzigo mkubwa wa maisha. Apambane asomeshe wakina Deri na chuo kikuu. Apambane afanye hili na ile, alafu anapambana apate maisha na heshima kwenye jamii. Alafu apambane ajenge mji wake. Hajawahi kufanikiwa kuwa na mji. Yuko na nyumba za kupanga, huyo mwanaume huwa ana mzigo mkubwa sana. Hajafanikiwa maisha na kukutana na wanaume wengine wana mahela, huwa imemmaliza, ni kidonda tosha. Haitaji kuongezewa kitu kingine, anahitaji tu kufarijiwa na kuambia baba usijali utapata. Hata hayo madeni unayoniambiaga mimi nakuombea Mungu atakutoa. Mwanaume anapendaga hiyo dawa. Sasa badala yake ni kumshambulia tu. Mwisha nakufa kabla wakati. Ndio maana wajane ni wengi kuliko wagane. Tuna mzigo mkubwa. Tunaugua visukari. Tuna misongo ya mawazo. Tunapata mapresha makubwa. Na wakati mwingine umepambana hivyo na familia umeipambania hivyo mpaka imesoma, mpaka ameenda nani Marekani, mpaka amekuwa madokta na kadhalika. Wakipata kazi wanampigia mama simu, wewe ni wa mwisho kupewa simu. Na baba yenu yuko hapa. Na sasa naye mpe tumsalimie maneno mawili matatu, simu imekata, mapenzi kwa mama. Na huyo mzee ametupwa pembeni, naye ndiye aliyepambania hiyo familia na familia yake mwenyewe imemtenga. Umeshaona? Lakini mimi siko huko. Nimerudi huko. Nani kama mama? Mama halisi. Nazungumza hivyo ni yule ambaye sio mama halisi. Lakini nataka nazungumzia mama halisi. Mama anayejua wajibu wake, anayejua kutunza mume wake, anayejua kutunza familia yake, anayeshughulikia watoto wake, kuwafulia nguo. Haleluya. Kuandaa kwa ajili ya shule, kuhakikisha ka Paulo skora imekaa vizuri na sweta imevaliwa vizuri na kamechomekea vizuri na kanoekana nadhifu, kwa maana nyuma yake kuna mama mcha Mungu. Katoto hako ka Paulo na Kaderina kameandaliwa vizuri kwenda Sunday school. Na mama anaenda nao kwenye shule ya darasa la watoto, akikuwa na kundi la watoto wake kusikia mwalimu anachofundisha. Na bana sema usiwasukumize watoto waende afu wewe ubaki nyumbani. Nenda nao kanisani. Wajue mama ni mcha Mungu. Yeyote ambaye ningemtaja mko Biblia ambaye alishawahi kufanikiwa maisha kiroho ni mama nyuma yake. Alikuwa na mama mcha Mungu nyuma yake. Bwana Yesu naubariki sana. Wapendwa katika Bwana. Oh, mama ni muhimu sana. Nipatie ile simu yangu Elia. Nipatie simu. Kuna kitu nataka niwasomee wapendwa hawa. Jambo fulani liingie vizuri. Nina muda wa kutosha. Sio saa 1:30. Oh, bado muda upo. Oh. Naomba unipatie ile simu yangu. Kuna kitu nataka niwaingizie jambo fulani muone lilivyo. Wanaume, muone mwanamke alivyo muhimu. Waweza kubahatika una mama halisi lakini unamwishia vibaya bila kujua. Wengi mnatesa kina mama. Mnawatesa, walishakataa wanaume wengi akakufuata wewe.
afu leo hujampatia maisha anayostahili. Mwanamke aliumbwa ni chombo cha kupambwa. Afadhali wewe uwe na suwali mbili, lakini awe na nini? Awe na mabox, masanduku, mnaita manini, mabegi. Mabegi manne matano, nguo zimejaa, wewe una suruali hizi mbili, hiyo ni sawa. Sisi ni viumbe vya asili. Hatuhitaji urembo wowote. Hivi viumbe si vya asili, vilitolewa kwa cha asili. Vinahitaji malembo. Jumbe zipokataa mwanamke kujilemba, zikuwa zinasema sijilembe kama kahaba, lakini hajakataa kujilemba. Isema ajilembe, lakini si kama mapambo ya dunia. Lakini awe mwanamke mrembo. Mwanamke anatakiwa awe wa kuvutia. Humfanyi mke wako kuwa mzuri, ndio maana unatamani wake za wengine. Hakuna mwanamke mbaya, shida ni matunzo tu. Nabii, ili uone nabii anajua urembo wa mwanamke ni muhimu, anasema kama Mungu amemnyima nywele, mnunulie za bandia, awe wa kike, aonekane ni wa kike, asionekane mwanaume. Mwanamke ana kipara, ni sawa? Ili mjue asili yenu ni nywele, niwaambie wadada. Wapata hata wanawake walionyoa nywele, ikifikia sherehe anatafuta wigi anavaa. Wigi anavaa kuonyesha asili yake ni nywele. Mtunze mke wako. Tafuta mafuta yatakayofaa nywele zake. Bahatisha, bahatisha. Ukiona haya anakataa, nunua mengine. Kama yanagharimu 30,000, 70,000, nunua. Unavyomtunza vizuri ndivyo unavyolitunza neno. Huyu ni neno la Mungu. Mtunze kwa kuwa utahojiwa kwa ajili yake. Wala yeye hatahojiwa kwa ajili yako. Hivi viumbe ni vya kutunzwa. Paka ufike mahali sema mama, hivi kidogo umerizika rizika ninavyofanya hivi. Paka kwambie umejaribu jaribu. Umwambie nisamehe pale nimefeli. Nitakufanyia vizuri zaidi. Ukifaulu kuishi na ndoa mke wako vizuri, umefaulu kuamini ujumbe. Kipimo cha kuamini ujumbe ni ndoa yako. Tukiona ndoa inakusumbua, tunajua ndugu hajaamini bado. Sisi watu tunapima, kuna kipimio fulani tu, ni ndoa yako. Mke wako anakulaumu kila wakati. Wala hujai kumpa surprise, wala humtoagi out. Hata huku ni kijijini Kirando, mtoe out. Unajua kumtoa out ni hivi. Unamwambia mama Adelina, nikuombe Jumapili vaa kale kagauni fulani kivaga kale, najisikiaga kupeleka salamu tena. Kale ndio uvae Jumapili hii. Afu huyo kadogo usimbebe tena mgongoni, Jumapili nitatembea naye, nataka nipeleke mahali fulani. Kisha mchukue yeye peke yake, kwa sababu mlioana nyinyi wawili. Sikio acheni watoto. Mwambieni dada mkubwa watoto au ni baki utunze wenzako kwa leo. Niko na baba. Tunaenda mahali fulani, hata msiwaambie mnaenda wapi. Kisha wewe mchukue mke wako, mtembee tembee, mkanyagane kidogo, mkumbushane enzi. Kumbushane enzi. Tembea tembea naye, na umepata na kasimu fulani unaweza kupiga tu picha. Mnaenda mahali fulani kwenye mawe, mnapigana picha na kadhalika, afu unampeleka mahali wanachoma kitimoto, wanapendaga na chipsi. Hawa chipsi ni mahali pao. Mfurahishe angalau. Angalau unaponya vidonda vya tumbo, unaponya misongo ya mawazo. Ajisikie naye kupendwa. Nikwambie ukifanya hivyo, yani kwambie dada wote marafiki zake watapata habari. Mimi leo niko na baba. Leo nikwambie, nitakurushia na kwenye nani, nitakurushia picha. Nilikuwa na baba ameninulia hiki na hiki. Tembea naye hata madukani, kumbe tu ndio umebahatisha kalaki. Acha kaishe siku hiyo. Kwani zinaishaga ngapi? Umehenya kabu ni mwezi mzima, ndio umebahatisha kwa miezi miwili mitatu. Ulishakabana bana, afu mfurahishe. Angalau mara moja mara mbili kwa mwaka. Sio mbaya, atajisikia vizuri. Lakini amuafurahishi. Anahenya mwaka mzima na kutunzia watoto, anahenya na kusaidia na kushauri, yamekushinda, amekubebea aibu. Bado hata humjali.
Naelewa? Mmeelewa anachojaribu kuonyesha? Mwanaume mwanamke huzeeka haraka, lakini mwanaume huchoka haraka. Kuzeeka na kuchoka. Yaani ukioa mke wa size fulani, ikifika mahala na kuaga bibi kabla ya wewe mwanaume. Lakini kwa kuzeeka wewe unachoka, nguvu zinaisha sana. Yeye bado ni kibibi lakini kina nguvu. Na wakati huo unakuwa unamhitaji sana kwa sababu umechoka. Yeye ndio mwenye kukusaidia. Utapatwa na shida za kuzeeka nyingi tu. Mara kisukari, mara macho hayaoni vizuri. Utahitaji mke anayejua miwani iko wapi. La sivyo uzee wako utakuwa hatarini. Hawa viumbe ni wa muhimu sana. Mungu aliona haitoshi wewe kuwa peke yako. Na Biblia ikasema akaona si vema mwanaume kuwa peke. Sio vema, maana yake sio sawa. Si sahihi. Haifai mwanaume kuwa peke yake. Akakufanyia msaidizi wa kukusaidia. Na Biblia inasema wa kukufariji, wa kukutunza, wa kukupa raha, wa kukubemba bemba, kubembeleza bembeleza na kukufanyia ujisikie vizuri na misongo ya mawazo itoke. Ni dawa zaidi ya panado. Kichwa kikiuma cha mawazo, dawa kuliko panado ni mke. Achukue mkono wake mzuri na kasauti kanyororo, azungushe mkono, amwambie baba umechoka pole. Ni zaidi ya panado. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Nani kama mama? Nani kama mke? Haleluya, mnampenda Bwana Yesu Kristo? Hivi mlijua hata Mungu hawezi kuvumilia bila kanisa? Mungu mwenyewe imemlazimu atoke mbinguni na kundi la malaika likimzunguka hakuwajali. Na sifa zote mbinguni na nyimbo zote na miziki yote ya mbinguni. Wazia Mungu amejitengenezea vipi mziki mtamu. Hata hivyo alikuwa amekosa mke. Aliamua kuchomoka. Kama Mungu mwenyewe amefanya hivyo, wewe unastahimilije? Mungu akashuka duniani akavaa binadamu. Shida nini Mungu? Mke. Haleluya. Nishapoteza mke. Unajua gharama yake? Naijua. Kumkomboa mke wako itabidi udhalilishwe, uvuliwe nguo, sana najua. Upigwe viboko hadharani ili umpate, sana sawa. Utundikwe kwenye mti kama aliyelaniwa, anasema sawa. Ufe, anasema ni sawa kuliko kumkosa. Nafuu nife pamoja naye. Huo ndio moyo Adam alikuwa nao, ni moyo wa Mungu. Mke wa Adam alipotea kabla Adam hajapotea. Adam alikuwa hajara tunda, alikuwa akwepe tu. Anasema okay, umekula, shauri yako, ni ya kwako. Lakini akaja akala, kwa lugha nyingine akakosea kwa kosa la mke wake. Aliyekosea ni mke wake. Lakini Adam alikuwa na haki na uhuru na muda wa kutosha kukataa. Lakini akaona sasa hata nikikataa mke wangu akipotea, mimi nikabaki nafanya nini? Raha iko wapi? Niwe nimepoteza sehemu yangu afu niseme nina raha? Kama ni tabu, acha tuingie. Utakaingia miguu yote miwili na macho yote mawili akaingia kwenye. Yeye aliingia akijua ni kosa. Hawa ndio hakujua ni kosa. Alikuwa kugundua baadaye ni kosa. Hawa ndio aliyedanganywa. Adam hakudanganywa. Yeye Adam aliingia kwenye kosa kabisa makusudi. Kwa maana mke wake ameingia, yeye anabaki wapi? Akaamua kufa na mke wake. Na Biblia ndio anasema, "Kama unampenda mke wako utamfia." Kama huwezi kumfia, hujampenda bado. Nishawahi kushuhudia mwanaume mmoja wanafunga mke wake gerezani, eta narudi na kulala. Nikasema huyu hata hajui wanaume wake unakaa wapi. Kwamba biara anafungwa jela, mimi narudi kukaa kulala nyumbani. Kweli? Nitamwambia bwana jela, utaniuya hapa mlangoni. Mimi madam mke wangu yuko huku na mimi nifungeni. Kama mmekataa gharama yoyote nilipe. Kwa vyovyote mara nyingi hukumu huwa ina gharama pia. Unaweza kukuta anasema miezi sita au faini milioni 10 au milioni 3. Nikwambia hata kama sina nitauza nyumba. Nimkomboe mke wangu, tutakuja tujenge nyingine.
We mke wako awe sero, ala we uwe nje. Utakuwa na akili zote. Mungu alijua mke wake yuko sero duniani dhambini. Akasema haiwezekani. Akashuka na yeye akaja kabeba mzigo na dhambi ya mke wake. Yesu hakuwa na dhambi yoyote. Kwa nani alikufa msalabani kama mtu aliyelaniwa? Sababu ya mke wake. Adam aliingia shidani kwa sababu gani? Kumpenda mke wake. Kama Mungu anatupenda hivyo wapenzi, tunapaswa tupende vipi wake zetu? Lakini unamnyanyasa, unamfanyia vibaya, mtoto wa watu, alishakutegemea wewe ndio baba, wewe ndio kila kitu kwake, amelaza kichwa na miguu na kila kitu, afu hata umtunzi, hata umjali, hata umfanyii mema, unamuumiza kila siku, anakubebea mimba zingine ziko ndani na watoto wengine wako mgongoni. Na chombo cha mzigo kichwani. Na anaenda shambani huko amebeba viwili vyote vitatu. Kimoja tumboni, kingine mgongoni, kingine juu. Wewe unatembea na mikono tu hivi. Afu huyo huyo mkirudi nataka kuchotee maji akutengee maji. Na wote umetoka shambani. Na kisima cha maji kiko mbali. Na ametoka kusenya kuni. Na akija akachote maji akutengee uoge. Huyo huyo aingie jikoni apikie na watoto wako. Huyo huyo na asubuhi awahi atengee watoto kila kitu wanapoenda shule, afu na mnyanyasa. Jamani, dhambi. Dhambi hiyo ni dhambi kubwa sana. Wewe ni mnyanyasaji kuliko hata shetani. Kama humfanyii mke wako vizuri. Wewe ni mtesi. Kwa nini unamtesa huyu kiumbe wa watu? Wakati naona kina mama wengine waliobahatika jinsi ambavyo wameneemeka. Wanakaa vizuri, wanaishi vizuri, wanaoga vizuri, wanatunzwa vizuri. Yeye alipata mwanaume ambaye hajapata mafanikio. Alishakuvumilia. Ana haki ya kuwa changudoa na apate mahela yote auze mwili wake. Alishakataa aende mbinguni. Alishakubali kukutumikia wewe tu mkatili uliye hivyo. Kwa nini usimthamini? Kwa nini usifike mahali useme huyu mama ana haki kwamba nimtunze. Nimekosa namna fulani ningemtunza kweli. Hata hivyo nimuonyeshe na mthamini. Mama nivumilie. Mungu atanisaidia, nitakutunza. Mungu unatubariki sana. Muda wangu umeisha kabisa. Kama Mungu atanijalia nitakuja nigusie jambo fulani. Amen. Niko na dakika bado tu dakika 16. Niwe nifika saa 1:30 ambao ndio muda nilipangiwa hivyo. Na Mungu awabariki sana. Kidogo tu kama dakika 2-3 na nitakuwa nimeshamaliza. Okay. Bwana Yesu awabariki sana. Wameniruhusu niende niongezee kidogo. Nashukuru Shemasi. Sijui kama mmechoka. Hamjachoka. Iko tamu. Maonyo ya Mungu ni mazuri. Okay. Jina la Bwana barikiwe sana. Nani kama mama? Mama halisi. Sikilizeni kidogo tu wapenzi. Jambo fulani zuri. Haleluya, mnampenda Bwana Yesu Kristo. Mtu kama Musa. Musa alikuwa na mama mcha Mungu. Maisha ya Musa unavyoyaona yalivyo ya kiroho ni kwa sababu mama alikuwa wa kiroho. Ujumbe wa sikukuu ya mama aya 34. Mnajua mtu kama Musa. Yeye deshi. Kama ninaweza kusifu chochote katika tabia yake, ilikuwa ni kwa sababu alikuwa na mama aliyetumwa na Mungu. Unajua ndiye aliyekuwa ameomba Yokebedi, naye alikuwa ametamani sana kumpata mtoto huyu. Tungepata vipi haya kama nabii singetuambia? Kumbe mama Yokebedi, mamake Musa, ndiye aliomba mtoto. Alipoona Israeli wanavyopigwa viboko wale wanaume, na mume wake akirudi, bwana Amram akirudi na michilizi ya fimbo mgongoni na damu zinamtoka, naambia mke wangu, leo right ungeliona wanavyochapa leo wa Israeli, naamini ungetoa machozi. Leo wamemchoma mzee fulani yule jirani kisu, amefia huko tunakofyatua tofari. Mkaasema, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka, wa Yakobo, atume mkombozi. Aliahidi angetutoa huku. Right, Mungu angenipa mkombozi huyo ni mzae mimi. Akawa ndio hamu yake.
wengi hamjajua. Ukisikia una hamu ya kumtendea Mungu kazi kwenye ufalme wake, neno nikahubiriwa alafu kapata nafasi, kafununu kakaja fulani moyoni, kitu fulani ungetenda, ni wewe ndiye muhusika. Na ukifanya hivyo utaona Mungu huyu hapa. La sivyo hiyo hamu isingeingia. Anasema ni Mariam aliyekuwa na wazo tangu asikie ujumbe wa nani wa siku fulani ya ibada kuhani alisoma. Bikira atapata mimba atazaa mwana. Asa aliingia kwa Mariam akiwa ibadani. Akawa analitafakari huko anaenda mtoni. Kwamba huyo bikira atazaa mtoto. Anavyoliwaza na anawaza angekuwa ni yeye. Mara narudi malaika huyu hapa. Kile unachowazia Mungu atakufanyia madam ni chema mbele za Mungu. Ukisikia mtendee Mungu jambo fulani, mtendee. Wala usianze kuwashawishi wengine, wengine haijaja, ni wewe aliyekuja kwako. Tenda wewe kwa ajili ya Bwana. Yokebedi ndiye alikuwa na wazo na ndiye aliyemtaka na ndiye aliyemuomba Mungu ampe mkombozi. Na Mungu akamleta Musa mkombozi. Na mama alipopata huyo mtoto, maisha yake yote ya kiroho yaliegema kwa mtoto, kumfundisha neno la Mungu, kumwambia wewe ni mkombozi, kumwambia yote kumuhusu. Wakati unazaliwa nuru ilikuja, afu wewe ni mtu wa Mungu, wewe ndio utakomboa wenzako hao wote. Nimekutunza miezi kadhaa, nikaona sitaweza, nipomwomba Mungu akanipa ufunuo, nikatengeneza kisafina, alafu nikakuweka mle ndani, nikakutupia kwenye mto Nile, mamba hakukugusa, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Yote yalikuwa yanaingia ndani ya Musa, yanahifadhiwa. Sisi ni uzao wa Ibrania, sisi ni watu wa Mungu, sisi ni Wakaridayo kwa Ibrahimu. Ibrahimu ndio baba wa imani, kamzaa Isaka, Isaka kamzaa Yakobo, Yakobo kamzaa kadha Lawi na kadhalika. Alafu kamwelezea, sisi ni uko Lawi. Mimi mwenyewe ni Mlawi na baba yako ni Mlawi. Na maanisha ni watoto wa Lawi. Sawa? Wote ni watoto wa Lawi. Sisi ni watoto wa Lawi. Sisi ni wana wa Yakobo. Tumeahidiwa sisi ni mzao mteule. Musa, Musa wewe sio Misri uliokotwa majini. Mimi mama yako nimeingizwa kibarua cha bure. Ni mchoro wa Mungu. Mchawi ameninelea. Mchawi mpe mtoto hata muua. Kwa Mungu aliona Farao na huwa watoto, Mungu akaniongoza nikuweke na safinani, afu Farao atakuokota na akakuokota. Hivi nalelewa na binti Farao, mimi ni kibarua, mimi ni mama ndiye kuzaa haya maziwa umenyonya Musa. Yanaingia. Nani mwalimu bora kwa mtoto zaidi ya mama? Na mama akiongea kitu kinakaga kwa mtoto kabisa. Mtoto ushika sana. Mimi katika maisha yangu niwaambie, nimekuwa naambia na ndugu leo baadhi kwenye gari, nikasema mimi kwa maisha yangu ilikuwa hivi. Nilikuwa nikitaka kufanya kitu nikishaona mama hapendi nilikuwa sifanyi, hata nakipenda vipi. Ilikuwa ndio msimamo wangu. Ilikuwa mama akishasema hapana, nasema nafanyeje maisha huku mama hapendi hicho kitu? Madam mama hapendi na mimi sitakipenda, hata kama nitaka kuoa msichana fulani, mama akisema hapana ni kwa sioi huyo. Nilioa hata biara nishamwambia, wakati nilipopeleka wazo kwa mama akasema huyo sawa, ndio likaingia. Nilibabaika kwa wengi kwamba ningeweza kuwaza, ningeweza hivi wewe una mawazo ya kweli unaozi kwa wa fulani? Na mama kamkandia na kaonyesha hivyo ambayo hafai, na mimi nikaondoa moyo. Nilikuwaga namsikia mama tu. Nimekuja kwenye ujumbe na shangaa jinsi ilivyo line kwenye ujumbe. Nikasema oh, hii hapa. Nani kama mama? Wakati moja binamu yangu fulani tulimesoma naye, naye alifika mahali mpaka akanitamkia. Wakati hata sikujua kwamba watu wameingia kwenye ulimwengu huo wa wanawake kutongoza. Sasa mimi nishawahi kutongozwa. Na binamu yangu kabisa anasema, unajua nakupenda tangu tukiwa darasa la pili. Unajua nakusubiria maisha yangu yote. Na ukikatana kufa. Nilipopeleka wazo hilo kwa mama anasema shenzi kabisa huyo, shenzi kabisa. Na mama na binti yake ambayo ni dada naye nifuata, wakaanza kumnena maneno mabaya ili nikate tamaa. Na kweli mimi nilivunja kabisa hilo wazo kwa sababu mama amekataa. Mama ana ushawishi kwa watoto.
Hakuna mtu utamuumiza ukifanya vibaya maishani mwako kama mama utakavyomuumiza. Mama ndio huumia kuliko mtu mwingine yeyote. Ukifanya blanda maisha yako, mama anaumia kuliko hata baba. Wanaume tuna moyo jasiri mkubwa, lakini mwanamke ana moyo mdogo wenye masikitiko. Ndio maana hata mtu akifa kwenye familia anayeumiaga sana ni mama kuliko baba. Baba ana nguvu za kustahimili. Nani kama mama? Usimuumize mama yako. Enyi watoto, msikilizeni mama mcha Mungu. Kama mama anawafulia nguo kwenda shule na anawapikia chakula na anaongoza kwa Yesu na kuwapeleka kanisani, mheshimuni huyo mama na muite mbarikiwa. Haleluya. Kama ndugu una mke anakupenda na hakusaliti kwenye ndoa, na amekuwa nawe maisha yake yote na kwenye umaskini wako amekuvumilia, mheshimu kwa yote aliyo ndani yako huyo mama. Huyo mke mzuri, mke mwema, mzuri, atakuhifadhi. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja Sumbawanga, alipata ajali mbaya sana na mfupa wa nyonga ukavunjika, na alikuwa mfanyakazi wa serikali, mpaka leo amewekewa fupa bandia. Akaniambia, "Pasta, haijarishi mke wangu angekuwa na madhifu gani au amefanya nini, nitamheshimu maisha yangu yote. Na chochote hata angekuwa amenifanyia maisha, nimemsamehe yote na ninampenda kuliko chochote. Asa nikiwa hivi singeweza kwenda uwani mwenyewe. Mke wangu amenitunza kama mtoto mchanga kuniwekea nepi, maana nisingeweza kujimudu mwenyewe. Mwanamke wa jinsi hii namfanyia nini? Na nikosee nini niseme nikosa? Mtu ambaye wote ameniacha, yeye peke yake amekuwa nami kwenye tabu hizi. Ameniuguza mpaka nimefikia angalau kupona hivi. Mwanamke wa jinsi hiyo, huyo atanikosea nini? Nimemsamehe yote, hata nikosea ya mbele, sio ya nyuma, yote hata siyaoni." Mke mzuri aliyekuvumilia kwenye umaskini, kwanza amekubali kuteseka na wewe. Alikuwa na watu angemtunza kuliko wewe, na kaisha kuvumilia umaskini wako, bado humthamini? Ungekuwa unamwambia, "Mama, najua ulishakubali kuteseka na maisha yangu haya duni. Nami nakoka tu mkaa, sijapata kazi nzuri ofisi. Kuna wanaume vimepata kazi nzuri ni kwa mwezi milioni 6, milioni 10 wanaingiza. Mimi nikijitahidi ni shilingi 5,000. Lakini umekubali kuishi na mimi. Nakupa zote, heshima zote. Wewe ni mama. Wakati akapougua na huwezi kujimudu tena na uko ICU, naye nesi atatoka nje, nesi wa zamu, na kuuliza, 'Mke wa huyu mwanaume yuko wapi?' Na mama mzazi atatokea, au dada yako ambaye pengine alikulea, alikuwa mbele yako, watatokea wangasa, 'Hapana, wewe ni nani kwake?' 'Mama mzazi, tulia. Unani wewe, dada? Tunataka mke wake. Wewe peke yako ndio utaingia chumba kile cha ICU. Mwanaume yuko dakika za mwisho. Wewe ndio utaona yote alionayo dakika za mwisho kwa moyo wake wote. Utaona kama anakata roho kwa mara mwisho. Wewe ndio utakuwa wa mwisho kuona. Wewe ndio kipenzi chake kwa dakika zote za mwisho. Wewe ndio utakayemzika. Wewe ndio kila kitu. Wewe ndio utakayepata machungu kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwa huyo mwanaume. Bwana Yesu awabariki sana kwa ujumbe huu. Kama kweli ni mwamini wa ujumbe, kama ulikuwa unamwisha vibaya mke wako kwa ujumbe huu, kama kweli unajari neno ninayokuambia haya, ni nabii amesema. Ukitoa huo mfano na utoa mimi wa kwangu kama wa kwangu, lakini niliyokuambia haya yote ni nabii kasema. Mke ni kitu muhimu sana. Huwezi kustahimili uzee bila mke. Bwana anawabariki sana. Nina hadithi hapa ndogo yangu ambayo pengine nayo ingewaweka mahali fulani. Nami nimeitoa mara nyingi sana kwenye mihadhara kama hii au kwenye mikutano kama hii, na watu wangepata kuelewa kwa nini nilichagua kichwa cha somo, nani kama mama, kutoka kwenye kifungu cha Isaya 53. Ndipo nahitimisha ujumbe wangu kufikia mfano huu nitakaoenda kupiga. Na zamani hizo mahali fulani kwenye mji fulani kulikuwa na mama mcha Mungu.
Na huyo mama kuna shida, alikuwa ndiye amepata mtoto kichanga na shida ikaingia. Lakini hadithi yetu inatuangushia moja kwa moja kwenye mandhari ya kituo cha yatima. Binti fulani kwa jina tungemwita Rebeka alilelewa kituo cha yatima. Na huyo binti akakuwa na kuwa mtu mzima na akamaliza masomo ya shule ya msingi na ya sekondari akiwa kituo cha yatima. Na angeweza kuuliza kwa nini nimelelewa kituo cha yatima? Hawakumwambia, majibu yaliyonyooka ilikuwa ni fumbo totoro. Na walikuwa akimwambia, akiuliza, baba yupo? Hasa ndio. Mama ndio yupo. Kwa nini niko kituo cha yatima wakati mama yupo? Maana mimi najua anaolelewa kituo cha yatima wamefiwa na mama zao. Wakasa, lakini mama yako wewe yupo na baba yupo. Sasa akauliza, kwa nini niko kituo cha yatima? Sasa utakuja ujue baadaye kwa nini uko kituo cha yatima. Naye akawa ni kibinti wa miaka 16, 17. Kibinti kizuri, kigori, kidada cha kisasa, kizuri sana. Kimefika umri wa kunawili ule ambao ni mvuto kwa kila mwanaume na kwa kila mama mzazi na kwa kila baba mzazi. Kibinti kizuri, na kwa kawaida mtoto wa kike hufanana sura na mama. Na alikuwa akijiangalia kwenye kioo anawaza mama yake alivyo. Hajawahi kuonana mama yake miaka 16 iliyopita. Anatamani kumuona mama, alipotezana naye akiwa mtoto mchanga. Na anajua mama huyo ambaye amemzaa, jinsi ambavyo atakuwa na furaha kukutana naye. Na hatimaye siku zikafika, shule zikawa amemaliza shule, inapaswa arudi nyumbani. Na angechukua makasha yake, masanduku na mabegi yake, na kupiga zipu na kuyafunga kwa makufuri na kubeba na kuenda kwenye kituo cha usafiri. Na usafiri uliokuwepo zamani hizo ni usafiri wa treni. Kwao sehemu hiyo hakukuwa na usafiri wa basi wala wa bajaji wala wa chochote zaidi ya usafiri wa treni. Na huyo binti akaenda hapo kwenye kituo na akakata tiketi na akaingia. Na wasichana wenzake ambao ni rafiki zake wameongozana, wakaingia wote kwenye hiyo treni ya zamani hiyo. Haleluya. Na jambo la bahati kwenye hiyo usafiri, yule tunayemwita konda kwa magari lakini kwenye treni anaitwa Titi, alikuwa ni mtu wa kijijini kwao. Na hata vitu ambavyo mama alikuwa akimtumia Rebeka shuleni, alikuwa anapitia Titi. Akimpelekea Rebeka, "Rebeka, mama kanituma kitu fulani, zawadi hii ya mama." Na chochote Rebeka angetaka kwa mama, kuhitaji chochote, huyu Titi alichukua. Sasa Rebeka anapungukiwa hiki na hiki. Kwa Rebeka akawa na furaha kwenye huo usafiri, kwa sababu kwanza anayehusika mle ndani kwa abilia ni mtu anayetoka kijijini kwao. Na alijisikia vizuri sana. Na yule Titi akaja akasema, "Rebeka, usijali. Ninazo habari kuhusu kwenu. Wamechinja vinono, ng'ombe na kadhalika, wana sherehe kubwa sana. Kuna vinywaji na watu wamejaa sana. Wameitwa mashangazi na wajomba toka sehemu za mbali, wote wamekusanyana pale kama sherehe ya kuolewa. Wanatamani kukuona binti uliyepotezana na mama na familia miaka 16. Akasema, "Nami nafurahi kusikia hivyo. Natamani kumuona mama yangu kwanza kabla sijamuona shangazi na baba. Mama kwanza. Jinsi nilivyo na hamu kumuona mama." Basi wakaingia kwenye treni na usafiri ukaanza. Asa, "Lakini Rebeka, nikwambie, mama yako kaona hivi, asikupokee kama wenzako tu pale kwenye kituo chenu kijijini. Amekuja kituo cha pili, akaona aonane na wewe kwanza kwenye treni, msafiri kidogo, afu mshuke naye kama bwana harusi na bibi harusi, akawa amekushika mkono, alafu mwe mnaenda wawapokee wale wenyeji, wale wenye sherehe. Kwa hiyo mama yako yuko kituo cha hiki cha pili kachoanza nacho, unapoenda kwenye kituo chako." Asema, "Sawa sawa." Rebeka akawa na moyo mzuri na furaha sana kujua mama anamsubiri kwa hamu. Na safari kaendelea. Rebeka alikuwa hajawahi kujua umbali wa safari kwenda kwao, kwa sababu alipelekwa kituo cha yatima akiwa mtoto mchanga wa wiki mbili. Ndipo usafiri ulivyoendelea, kituo baada ya kituo, watu wakishuka. Na Rebeka akaona kama imevuta sana kwa sababu ya hamu. Anamuuliza Titi, "Bado? Asa, subiri, nitakwambia tukishasogea, nitakwambia." Wakishuka wakila akiwa na mama zao mbalimbali, mabinti mbalimbali kama ni mama zao, kama ni majirani, kama ni nani, walikuwa wanalakiwa hivyo. Ikaenda mpaka hatimaye ndipo naweza kumsikia Titi akimwambia, "Rebeka, jiandae, kituo kinachofuata ndio kile mama anakusubiri."
jinsi Rebeka alivyofanya macho yake kuwa angavu na kuwa makini kabisa na kujiandaa vile tamlaki mama, naye angetoka kwenye kiti kabisa na kusimama na kuanza kukua tayari kwa ajili ya kutoka kumlaki mama. Na hatimaye titi akamwambia, sasa Rebeka, tayari tumefika kwenye kituo na mama yuko tayari kukupokea. Rebeka kasimama mlangoni kuona mama anayekuja. Wakaja kina mama mbalimbali akidhani watamlaki, anaona wanapita tu na kuwalaki wasichana wengine. Ndipo hatimaye mama wa Rebeka kipenzi kumba ametokea, naye Rebeka hakumwazia ni yeye. Naye mama kipenzi alikuwa na mikono imekunjana na makovu shavu pande moja, na mikono yote imekakamaa kwa makovu ya kuungua. Naye huyo bibi kizee alikuwa akitembea kipepesuka na kutetemeka mikono na kwenda kuangalia binti yake ambayo amepotezana miaka 16. Ndipo mama hawezi kusahau alama ya mtoto wake, japo alikuwa ni mchanga, hata amekuwa atamkumbuka tu kuna alama mama huwa anakalili. Haleluya! Mama huyu anaenda huko akichechemea na kutetemeka, yaonekana ana shida fulani ambayo si nzuri na sura ilishakuwa mbaya sana. Naye akafika amuao Rebeka, na akataka amuao nje, lakini akaona aingie ndani kabisa amuao wakiwa ndani, maana ndio kusudi lake ya kwamba ataingia ndani ya treni waongee mapenzi ya mama na binti yake, waongee mawili matatu kabla hawajashuka. Kwa akaingia ndani ya treni na akataka muao Rebeka, Rebeka kamsukuma. Mama akaangukia kwenye vipandio vya treni, huku bahati nzuri mlango umefunga, kiasi kwamba mlango ungekuwa wazi mama angekanyagwa na treni, kwa sababu angetupiwa nje. Mama akajigonga kwenye vyuma akalala chini huku mikono imekakamana na kupinda, na akainua macho yake upande mmoja na kumtazama binti yake mzuri na kumwambia, Rebeka, unanisukuma mimi. Akasikia maneno ya kulalamika kwa mama mzazi, bibi kizee mmoja ambaye Rebeka haamini ni mama yake. Akaona chozi linatoka upande wa pili likikatiza puani na likiangukia upande wa pili yake. Alafu mazare, Rebeka, unanisukuma mimi? Mimi unanisukuma? Eti Rebeka. Naye Rebeka akawa bado anashangaa, nini kinaendelea kwa binti kwa mama kunilalamika, bibi kizee huyu kunilalamikia hivi? Konda yule ambaye ni titi alikuwa yuko pale anaangalia kinachoendelea. Haikupita muda wakati Rebeka naye akishangaa kwa kumsukuma bibi kizee mwenye malalamiko mengi, hii shida ni nini? Naye anashangaa jamlaki yule mama naye mtazamia kwenye mafikirio yake. Na aliyekuja badala yake ni bibi kizee mbaya kwa mawazo yake. Ndipo yule titi akamwambia, Rebeka, unamsukuma huyu mama, ukisema mwanamke gani huyu mbaya unamsukuma? Yeye hajibu, anashangaa nini kinaendelea hapa. Sasa unamsukuma huyu? Rebeka, ulishajua kwa nini ulikulia kituo cha yatima? Sasa sijawahi kujua. Wanaokuliaga kituo cha yatima ni watu gani? Waliofiwa na mama zao. Wewe ulisikia tunasema mama yako yupo, ulijua shida? Sasa sijui. Sasa nataka nikwambie Rebeka, ilikuwa mnamo mwaka fulani tarehe fulani mwezi fulani ndio ulikuwa umezaliwa. Zilipita tu wiki mbili bado mama hajakutoa nje, yuko nawe ndani. Ndipo mnada ukakaribia nyumbani kwenu, mama kaona atoke mara moja, dakika chache tu akakunulia nguo za utotoni ili akutoe siku ya kukutoa nje, akuvishe hayo mavazi. Amen. Nivumilie kidogo, nitaongea tu hivi. Basi wakati mama yako akienda hapo mnadani, nyumba yenu ilibaki ikashika moto, na nyumba ikaanza kuungua kwa sababu ya shoti ya umeme. Naye baba hakuingia wala shangazi wala mama mdogo. Na mama yako alipokuja kurudi akakuta nyumba yote imeshika moto, na kwenye madirisha na kwenye milango kote ni moto. Nao ulikuwa chumba cha ndani. Ndipo mama akauliza, Rebeka wangu mmemtoa? Akasema hakuna wewe kuingia kwenye moto. Sasa mtoto yuko
huko ndani wakasema ndio. Mama aliamua kujitosa kuingia kwenye mlango wa moto. Akaingia mpaka chumba cha ndani, akakuta nyumba kwenye chumba chako hata moto haujaingia bado. Kwa kuchanganyikiwa alisahau hata kuna mablanketi. Kwa kuchanganyikiwa alisahau hata kuna vitu vingine vya kukuzomaza. Akachukua nguo zake na kila kitu kama tabaki uchi hakuelewa. Maana ilikuwa ni jambo la dharura. Akakufunika na nguo zake, akaanza kukutoa kwa sababu ni jambo la dharura. Akapitia milango yenye moto na sebule yenye moto. Na mama alipotoka alikuwa ameungua mikono yote kwa sababu amekukinga wewe na kukufunika. Na akakurusha akakudaka ukiwa hujaguswa na moto wala moshi. Lakini mama yako alikuwa anazimia kwa sababu ameungua. Oh Bwana. Ilikuwa ni ngumu kukuweza kukunyonyesha kwa sababu alikuwa mahututi. Kwa sababu hata sehemu fulani ya mwili wako yetuba alikuwa na nguo. Na ukaenda kuponya chupuchupu kwenye hospitali fulani. Ilibidi wakuchukue wakupeleke kwenye kituo cha yatima ili ulelewe kama mtu ambaye amefiwa na mama huku mama akiwa hai. Basi Rebeka wakati anasikia hayo, Rebeka alikuwa akikunja magoti pole pole huku machozi yakimtoka. Na huku akiendelea na mama kula na inuka na Rebeka anashuka. Akapiga magoti chini ya bibi kizee, akamkumbatia. Aza mama, kumbe uzuri wangu wote huu ni wewe. Nilikuwa nawaza namna gani mimi ni yatima na mama bado yupo. Kumbe kuungua kote huku ilikuwa ni mimi niungue. Kumbe wewe ukaungua badala yangu ili ulinde uzuri wangu. Hana uzuri hata tumtamani. Alijeruhiwa, alichubuliwa, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nani atakayesimulia maisha yake? Maana amedharauliwa na maisha walio hai. Alionewa kwa kudhulumiwa kaondolewa uhai wake. Haleluya. Huyo mama leo ndio Yesu. Moja siku hizi utamwona akija na makovu. Atakuonyesha misumari mikononi na miguuni. Na atasema ni nini? Atasema ni kwa sababu yako. Nilijeruhiwa nikauawa. Na kwenye ubavu wake kutakuwa na nini? Kovu la mkuki wa Kirumi. Kwa sababu ilibidi wathibitishe kama kweli amekufa. Na wakakuta kweli amekufa. Haleluya. Hana uzuri hata tumtamani. Leo kiwa mwamini halisi hakuna anayejali. Lakini nikwambie, ewe Rebeka wa mji huu Kirando, jua Bwana Yesu amekufia na ana alama za kufia, amepitia kwenye mioto ya kifo kama moto. Maana aliteswa pole pole, alizulumiwa uhai wake pole pole. Shida yote hiyo ni nini? Yesu ni mtoto Rebeka, ni mtoto Paulo, ni mtoto mmoja duniani ambaye namfia. Akapigwa viboko 40 kasoro kimoja, akapigwa mijeredi ambayo mbele yake kuna chale 9. Wakipiga kiboko kimoja ni viboko 9, na mbele kuna kama vyuma vilikuwa vinanyofua nyama. Unaambiwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, nyama zote kwenye mbavu ziliisha, kwa sababu anakufa kwa ajili ya mtu mmoja mwenye dhambi asiende kuzimu, ila badala yake amokoe. Nani kama Yesu? Jumbe wangu megeuka. Nani kama Yesu? Nani kama yeye? Wakati sikuwazia chochote kuja duniani aliniwaza. Yeye ndiye alinileta tumboni kwa mama kaniunganisha. Yeye ndiye aliunganisha viungo vyangu tumboni mwa mama na hesabu siku za kuzaliwa kwangu. Zilipotimia akatuma mawimbi ya kusukuma ya uchungu nikazaliwa. Walikufa wangapi mimi nikapona? Na nilipokuwa ni ajali ngapi zimepita na shida ngapi zimepita na wachawi ngapi wamepita kunidhuru, lakini yeye alinilinda. Na si hivyo tu, akajua kabisa nimezaliwa chini ya dhambi tena mwongo anaenda kuzimu, akaja akachukua sehemu yangu na akafa badala yangu. Unawezaje kukosa kumheshimu mtu kama huyo? Unawezaje kukosa kumwabudu mtu kama huyo? Unawezaje kukosa kumpenda mtu kama huyo? Biblia yote nikisoma kila mstari namuelezea yeye. Nani kama Yesu? Nikichukua tenza roho nikiimba na za mwimba Yesu, sifa za Yesu peke yake. Nikichukua zaburi yote namsema yeye. Nani kama Yesu? Mpe maisha yake jioni ya leo, dada, ndugu, mwanaume, mwanamke wa Kirando, mpeni maisha.
maisha huyu Yesu mtunza uzima, mleta uzima, aliyebeba aibu yako, aliyebeba shida yako. Paka leo hii kama utaonekana kabisa kwamba wewe una aibu yoyote kuhusu Kristo, alichukua aibu kabla wewe hujachukua aibu yake. Acha wakucheke, acha kudharau, acha kusema huyo brokoli, lakini unampenda kwa kuwa alikupenda kwanza. Moja siku hizi tutamtambua kwa alama za misumari.